ilikuwa imara. Angalia jinsi ilivyo raha watu wa jamii moja, waishipo wakipendana, washirikiana daima. Hapo Mungu ameagiza ni baraka isiyoisha, maisha tele nyumbani mwao, kizazi hadi kizazi. Hapo Mungu ameagiza ni baraka isiyoisha, maisha tele nyumbani mwao, kizazi hadi kizazi. Neno la Mungu lazima, Mungu wetu ni wa upendo, asiyependa mwenzake hamjui Mungu kabisa. Neno la Mungu lazima, Mungu wetu ni wa upendo, asiyependa mwenzake hamjui Mungu kabisa. Amri za Mungu ni upendo, zaimisha tupendaneni. Yesu ndiye kielelezo cha upendo ule wa kweli, kajitoa kwa ajili yetu ili sote tusipotee, katupepea dhambi zetu, sasa tuko huru twaimba. Mtu wa Mungu fanya ima, uwe na upendo wa kweli, usiwadharau wanyonge, usibaue masikini. Kanisa la kweli ni lile upendo unalotawala, panapo upendo wa kweli Roho wa Mungu utawala. Kanisa la kweli ni lile upendo unalotawala, panapo upendo wa kweli Roho wa Mungu utawala. Neno la Mungu lazima, Mungu wetu ni wa upendo, asiyependa mwenzake hamjui Mungu kabisa. Yatungurumu ndiye kwaya muya tiyari. Yatungurumu Mungu kabisa, asiyependa mwenzake township wa kutoka Yatungurumu. Mungu kabisa, Yatungurumu ndiye kwaya mwenzake hamjui Mungu kabisa, asiyependa mwenzake hamjui Mungu kabisa, asiyependa mwenzake hamjui Mungu kabisa, asiyependa mwenzake hamjui Mungu kabisa. Biamono Township SDA Choir for such a wonderful item. May God bless you. Tuko hapa kwa ajili ya hii program ya mwisho ya sister yetu Diana, na tunaomba ya kwamba wote ambao tumefika hapa tukiendelea kupata nyimbo kama hizo tufarijike mioyoni mwetu. Yatungurumu SDA Choir, be on stage. Vile vile tumetangaza ya kwamba any choir which has come register with us here
so that we can give you an opportunity to praise God. Kindly. Tutaanza safari ya kwenda juu mbinguni. Ni sawa kwa siku 6 twaelekea juu mbinguni. Mwisho wa safari tutapumzika. Yesu mwenyewe atuongoza tufike salama. Yesu mwenyewe atuongoza tufike salama. Tutaanza safari ya kwenda juu mbinguni. Ni sawa kwa siku 6 twaelekea juu mbinguni. Mwisho wa safari tutapumzika. Yesu mwenyewe atuongoza tufike salama. Yesu mwenyewe atuongoza tufike salama. Haleluya, hosana, tutaimba wimbo wa msana mwana kondoo, Yesu akiwa kiongozi milele daima. Haleluya, hosana, tutaimba wimbo wa msana mwana kondoo, Yesu akiwa kiongozi milele daima. Wasafiri wa mbingu tujiweke tayari. Mara kwa mara moja tutanyakuliwa juu. Ili tusipochunga tutatengwa na shetani. Yesu mwenyewe atasema karibu mwanangu. Yesu mwenyewe atasema karibu mwanangu. Wasafiri wa mbingu tujiweke tayari. Mara kwa mara moja tutanyakuliwa juu. Ili tusipochunga tutatengwa na shetani. Yesu mwenyewe atasema karibu mwanangu. Yesu mwenyewe atasema karibu mwanangu. Haleluya, hosana, tutaimba wimbo wa msana mwana kondoo, Yesu akiwa kiongozi milele daima. Haleluya, hosana, tutaimba wimbo wa msana mwana kondoo, Yesu akiwa kiongozi milele daima. Kamilisha imani yako, mwendo wa safari ni ngumu, na shetani mwenyewe anagonga mlango. Yeye siku kwa siku huleta magonjwa, ajali. Hayo yote yaonyesha kumaliza wateule. Hayo yote yaonyesha kumaliza wateule. Kamilisha imani yako, mwendo wa safari ni ngumu, na shetani mwenyewe anagonga mlango. Yeye siku kwa siku huleta magonjwa, ajali. Hayo yote yaonyesha kumaliza wateule. Hayo yote yaonyesha kumaliza wateule. Haleluya,
haleluya hosana tutaimba wimbo wa msana mwana kondoo Yesu akiwa kiongozi milele daima. Haleluya hosana tutaimba wimbo wa msana mwana kondoo Yesu akiwa kiongozi milele daima. Haleluya hosana tutaimba wimbo wa msana mwana kondoo Yesu akiwa kiongozi milele daima. Haleluya hosana tutaimba wimbo wa msana mwana kondoo Yesu akiwa kiongozi milele daima. Biamono Getunguru Mwezi Die Kwaya, asante sana kwa wimbo wenye unaleta faraja mioyoni mwetu. We want to say that Biombe SDA Choir is also present with us. Kuna mtumishi wa Mungu ndugu Jefferson. Mtumishi wa Mungu Jefferson, wherever you are, be closer here. Maana tungependa kupata some small sermonette as we proceed on with the program. Tukimngojea, ninaomba Biombe SDA Choir, Biombe SDA Choir be on the stage. Na vile tunavyozidi kuingia, tunaomba ya kwamba tukapita nyuma ya ile kamera. Kuna kamera hapo ambayo inashika yenye anaendelea. And we want to ask that even as you come up front here, unapita nyuma ya kamera. Biombe SDA Choir. Baiga barure, yesere na bate
bachore na bobo kabarasoe kende getache negati dike goso igoro ne bachore na bobo kabarasoe Basoa kende getache negati dike goso igoro ne bachore na bobo kabarasoe kende getache negati dike goso igoro ne bachore na bobo kabarasoe kende getache negati dike goso igoro ne bachore na bobo kabarasoe. Vyumba vya usafi. All gentlemen, wanaume wote tunaenda hapa, tuteremke hivi, alafu tukipika pale chini we turn right, and all ladies you go this way. Tukifika pale tunateremka chini and then we turn left. Tutapata vyumba vya usafi na tulinde mazingira. Basi kwa wakati huu, kwa njia ya kipekee, ningependa kumleta mtumishi wa Mungu ndugu Jefferson. Pastor Jefferson comes from Brisson's Church in Nairobi, which is found in Kangemi district. Penye dada yetu Kitengela district, penye dada yetu alikuwa anaabudu, aweze akatuletea neno. Ndugu Jefferson, kindly, it is your turn. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu na kumsifu hata kama tuko katika kipindi hiki cha baridi cha maombolezo. Ni kwamba ambaye analeta neno la faraja ni Kristo Yesu, na ndio maana tumekuja katika harusi hii ya mwisho ya msichana wetu ambaye tuliompenda, na kwa wakati huu ameweza kupumzika kwa muda mchache. Vile ambavyo kiongozi ametaja, mimi ni mtumishi wa Mungu, msaidizi wa mchungaji kutoka district ya Kitengela. Pale Kitengela tuko na makanisa 5 ya Seventh Day Adventist Church na Sabbath School 2. Kanisa la GK ambayo ni GK Brisson's SDA Church. Huyu ambaye ni Diana alikuwa anashiriki pamoja na wao, na pia amekuwa mstari wa mbele katika kundi la wana youth kueneza neno la Mungu.
Ndio maana kipindi hiki ambacho Mungu aliona ni vema waweze kupumzika, tukaweza kupangana namna hiyo ili tuweze kufanya hafla hii ya mwisho. Ningependa tuweze kunyenyekea ili tupate hombi kwa dakika chache. Tunakushukuru Mungu Muumbaji kwa sababu hakika jina lako ni kuu. Hakuna jina jingine la kuabudiwa chini ya anga na huko mbinguni kuliko jina lako. Japo kuna miungu inachipuka chini ya anga kwa muda mchache, lakini wewe Kristo Yesu ni wa milele. Tumekuja mahala hapa ambapo ulikuwa umekushuhudia ya kwamba wakati kama huu tutafanya kusanyiko kwa sababu ya huyu ambaye ni mtumishi wako ameweza kupumzika. Tumekuja tukiwa na jina lako. Mungu, tunakuomba utufunike na wingu lako unapoenda kusoma na kunena. Kristo Yesu, tuweze kukuona msalabani ukitumia kinywa changu. Zaidi ya yote tunakushukuru boma hile ambayo msichana huyu ameliaja, uweze kujaza maradufu na boma hile uweze kunawiri katika jina lako. Sasa Kristo, tunakuomba tuone utukufu wako, na hata wale wasungumzaji ambao watatoka nyuma yangu kwa sababu ya jina lako. Kristo Yesu, tunakusihi jina lako lisidi kuinuliwa. Katika jina safi la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Mungu anatuomba kwa kipindi kama hiki tuweze kuomboleza tukiwa tunajua ya kwamba ako pamoja nasi. Hakukataa tuziomboleze, kwa sababu hii mili ambayo tuko nayo ni mili ya dhambi, ni mili ambayo iko dhaifu. Ndio maana kupitia kwa mjumbe wake akaandika nyaraka na kutuonya na kutusihi ya kwamba tunapoomboleza tuweze kuomboleza tukiwa tunajua ya kwamba hako pamoja nasi. Naomba tuweze kufungua, niweze kupata msomaji mmoja ambaye atasoma kwa lugha yoyote ile. Tufungue kitabu cha Ecclesiastes. Hiyo ni kitabu cha Mhubiri, sura ya 3 mstari ule wa kwanza, wa pili na wa 4. The 3 verses that we are going to read is going to give us a true picture of what is happening in the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1 onwards. Ecclesiastes chapter 3. Nashukuru kwa sababu ya hiyo, na nashukuru kwa sababu ya utulivu hapa. Neno la Mungu liko na matumaini kwetu kwa wale ambao tuko hai. Na pia fungu lingine ambalo tunaenda kulisoma nitakuwa mfupi, litakuwa ni fungu la kutuelekeza jinsi ya kuomboleza. Sasa hii ni sehemu yangu pamoja na wewe. The book of Ecclesiastes, nani amepata? Whatever. There is a time for everything and a season for every activity under heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. A time to kill and a time to heal. And a time to tear down and a time to build. Baka? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufunulia bayana ya kwamba tunapoishi katika dunia hii tuweze kutambua majira. Kuna majira ya kila jambo na kuna majira ya kila kitu ambacho vile Kristo Yesu amepangilia. Ndio maana amenakili pale kuna kipindi cha kupanda na kipindi cha kufanya nini? Cha kuvuna. Kuna kipindi cha kusaliwa na pia kuna kipindi cha kufa. Kuna kipindi cha kufuraha, unafurahia jambo fulani, you are happy over something. Yani ogo kerete ngana gete, lakini naande ngane yu ngakinere ayo mwenyene ego kobera nobulito kwa bano kuomboleza.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Si kuna kipindi tulikuwa tunafurahia Diana? Kipindi kile ambacho tulikuwa tunafurahia Diana, wakati ambapo alizaliwa, akakaa pamoja nasi mule kanisani, amekuwa pamoja nasi. Mungu amenakili hicho kipindi kilikuwa kimepangiliwa namna hiyo. Lakini sasa ameweza kuangalia na kutufunulia ya kwamba kuna kipindi cha kupumzika katika usingizi wa mauti kwa muda mchache, nasi tuweze kujua ya kwamba hiki ni kipindi ambacho kimepangiliwa na Kristo Yesu. Ni neno ambalo linatuonyesha bayana mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema vile nilikuwa nimetangulia hapo awali ya kwamba Kristo Yesu atakaporudi mili hii itabadilishwa. Sasa tutaweza sononeka na kuomboleza mpaka kipindi kile ambacho tunajisahau. Lakini Mungu amesema ya kwamba tuweze kuomboleza tukio ya kwamba kuna ushindi zaidi ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba neno hilo limefika kwangu pamoja na wewe vile Mungu alikuwa amepangilia. Sasa tunaenda kuangalia mtumishi wa Mungu. Tunaenda kuangalia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Na somo hili linajulikana. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa namna gani? Daudi. Hakuna mtu hata mmoja hapa ajui vile Daudi alifanya. Daudi ambaye alikuwa anampenda mtoto wake aliweza kuugua. Daudi aliweza kuomboleza, akaweza kukesha kwa sababu ya kupata neema ile ambayo inatoka kwake Mwenyezi Mungu, mtoto wake aweze kupokea uponyaji. Hivyo basi inamaanisha ya kwamba fungu hili ambalo lilikuwa linatufungulia tangulizi ya kuimisha ambalo ni langu la mwisho ni kitabu cha Samueli, mstari ni ule wa 12, sura ni ile ya 12 mstari wa 15 ukiendelea. Ningependa tuweze kuangalia vile ambavyo Daudi aliweza kukesha akiomba neema, akiombea yule mtoto kwa sababu alikuwa katika hali mbaya. Sasa hivyo inamaanisha ya kwamba Daudi akiwa ni mfalme akarara sakafuni, hakuwa anasikia hata kijibaridi, ile akimulilia Mungu. Alikuwa anajua ya kwamba ubonyaji unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Akamulilia Mungu vile ambavyo Zekaria alimulilia Mungu mpaka akapokea miaka 15 ya kuishi. Lakini akamulilia Mungu mpaka takriban siku 6. Tunapoangalia hata mstari ule wa 13 tunaona ya kwamba siku ya 7 mtoto yule akafa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja nasi? Tuko pamoja nanyi? Mfua ni ya Mungu na harusi ya mwisho ni ya Mungu, na sisi wenyewe ambao tumehusika hapa ni wanani? Ni wa Mungu. So vitu vyote tunasifanya vile Paulo alisema ya kwamba I do all things through Christ who strengthens me. So tusiwe na hofu kwa mambo ya mfua. Na vile nilikuwa nimetanguliza na kuwa mfupi sana. So yule mtumishi wa Mungu wakati ambapo mtoto yule alikufa, akiwa pale sakafuni, akiwa amechipaka chifu, akiwa anaendelea kuomba, watumishi wake wakajua ya kwamba mtoto yule amekufa. Wakaogopa sana kumpasha ile habari. Lakini kitu ningependa tuweze kuangalia hapa, huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni mfalme alikuwa anajua Mungu. Nasi tumjue Mungu kwa kipindi hiki. Wakati ambapo walikuwa wananongana sana kushindwa vile ambavyo watampisha habari ile, mfalme akaona ya kwamba jambo limetokea pale. Akauliza, mtoto amekufa. Walisema namna gani watu wa Mungu? Mtoto amefanya nini? Amekufa. Sasa yule mtumishi wa Mungu alitoka pale sakafuni mahali ambapo amekaa siku 6. Anakaa bila kukura, akiomba neema. Lakini wakati alijua mtoto amekufa, alijua ya kwamba huyu mtoto hatakuwa hai tena.
Hiyo ndio kitu ambayo ningependa familia waweze kujua pamoja nami, ya kwamba Diana amepumzika, hata kuwa hai tena kwa kipindi hiki. Mfalme aliondoka, akaingia bafuni, akaomba maji, akaoga, akatoka hapo kabla hajakula kitu chochote, akaingia kanisani. Hakuenda kuomba eti mtoto aweze kupokea ufufuo. Alienda kanisani kushukuru nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mapenzi yake. Kristo Yesu alikuwa pale, mtoto yule akikata roho. Ndio mfalme akarudi, akanywa, akafaa nguo nzuri na akaendelea na maisha. Naomba familia tuweze kufuata vile ambavyo mtumishi wa Mungu aliweza kufanya. Na nashukuru kwa sababu mtoto alikuwa ameingia kanisani. Hilo ndio jambo la muhimu na furaha kwetu. Tunapoomboleza hapa tuweze kuwa na hilo tumaini, na hakika Kristo Yesu anaporudi acha tuchukue tuende nyumbani kupumzika katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Naomba tunyenyekee kwa ombi. Kristo ameona ni vema tuweze kusoma mafungu haya mawili ukitumia nafsi yako kupitia kinywa changu. Neno lako ambalo ni upanga unaolewao kuwili limepenya vile ambavyo ulikuwa umekusudia, na kwamba mwalimu mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu endelee kutufundisha, na kupitia kwa neema yako Mungu uweze kushuka na kikao chako katika boma hii ya Mama Diana pamoja na familia, waweze kuona mkono wako hata kipindi hiki ambacho tutamaliza harusi yake ya mwisho. Kuanzia kesho Yesu waone tofauti, kile kitu ambacho wanakitenda na kukifanya kiweze kunawili katika jina lako. Nasi tunakulilia tukiwa wajumbe wako, utukumbuke katika ufalme ujao. Katika jina safi la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kutuletea neno la faraja. Wenzangu, waombolezaji wenzangu, nasema ya kwamba hali ya anga si mzuri, tutakuwa wafupi sana. Na ikiwa utapata fursa ya kusimama hapa mbele kuomba na familia, tunaomba ya kwamba uwe mfupi kadri ya uwezo wako. Basi kwa wakati huu ndede kualika ni mwaka Nyabando atenena elinde akwane ngana yokremia se familia. Biamona ba mintomu arule chinse nyachense asogo chako au familia ya pole na inche tinari okuwa na mange onare bateba nga pole familia Samuel Getuma asaya abanyorire timo bano okumimone gekogera yetayere ngakientangani amangana bunaya kolekana mangana ya kolekana se ensengi ma se sekendi ne se miaka na bagenderete igotimo bano okumia egentonda ndaba tigeren kelinga kabeno baremu na indi mugenderera okolega siaka waide yakira lituko eyera konye bali bandi bali moyo byamono munyakero gokongari baga. Asante byamono mwaka Nyabando na kwanirega ametusimamia wote watu hapa nyumbani kwa sababu ya hali ya anga ambayo si mzuri. Ninaomba tuende tufuate utaratibu ufuatao. Tunaingia kwa familia yomugaka the late Samuel, abantu bamwe abo bonse batenena bakwebicha. Family ya Samuel, abantu banka bonse bamwe abo Samuel batenena. Bons babe cousins babe ki abago tenena bons abantu bamwe abo Samuel bons batenena.
umurandi nara utaita kuana lingana elimu. Praise the Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Olio bichanga tenga wakolire anari koboria kwa niaba yao oyo Mintabel usabe. Toire birengereria sogosaba tatoma Nyasaye asichinga kichingia twagwakire mbia mono nonya turi samabe kiagereje ne mirobiri yaho tata tukukurio oto boremu especially mono mo nyanyaboke na abana baye batwaro boremu ba kiagerege pindi ekeboke kenege ko na gosabire oto abamo na intu kurbono pakatukuru mojegoyo rogo paka margoba abakogenda chisemo mbali bagenda buya na tutigare inse yoborindi bwabo mbwatia mange na gosabire obamo na intu eso morori we terceri de Cristo motorio itu Bas tunaingia kwa familia ya Ruth. Abantu bamwe aba Ruth bonse pi bakorwa njagaga kutoka kwa familia ya Ruth. Msimame hapa, tunakimisha wakati kwa ajili ya hali ya anga ambayo si nzuri. Abantu bamwe aba Ruth bonse pi bataya Nitaro moche wedahabu mambingia Kona mwegende yesu mweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mpaka abanginarume omwana oli oraire bonse obagochera nowate aba bantu bamwe abo Ruth bonse batindana. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions, where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Me chande menge mondo Ocha umosalaba Bale abanginarume basuke busiga abanginarume omwana Mambingia Diana Mambingia Nitaro moche wedahabu Mambingia Rutunga tenga banta bana ba menu kwari gotene naga mwakwe ebichana barabu Ninyetige enseyembe Mambingia abana abanginarume Diana babona ali kurudibaga nabatenene oyo mobo from the preacher.
This world is Aruo not my saba home. kwa niaba yao. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will Mambiengia Itaro moche kwe dhahabu mambiengia Kona mwegene yeso wetu Konda koro wancha kwae Inyetige ensembe Mambiengia Itaro moche kwe dhahabu mambiengia Kona mwegene yeso wetu Konda koro wancha kwae Inyetige ensembe mambiengia Tunaomba msamaha kwa ajili ya mitambo. Chisokoro cha Diana na botwari gusabanga mutete na inu mwakwe bicha na botwata gitu konyora chisokoro kruchensa mochons chisokoro cha Diana. Chisokoro cha Diana. Naigure korwe buku nainde na manyire me chande menge mondo gocha umosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige enseyembe mambiengia Itaro moche kwe dhahabu mambiengia Kona mwegene yeso weka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe mambiengia Awanechi sokoro na ngina koro Diana na ubate nenira. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many Basi ngaite bakirwe bicha na batwari gusaba ngoyo mobo aruo ogosaba. Tiamba kwa ni musangere kono ba irire buyaiga samaria tanchaso ni musigisi ngorukwa abongora abachutira sinini ege kogero mocho koru yuraire ninje na mukinia tatu mwabo punante ni negaiga ninje na murigete gasi abana ako bakoiborwa ninje mbakineti paka baikire buna baikirega Tigango tusabe. Papa, katika jina la Yesu Mungu mtakatifu, Papa wetu tumekuja mbele yako mchana wa leo Bwana, tukisema ni asanti kwa maana Mungu ni wewe, hakuna mwingine. Tunajua kwamba Baba, wakati hii iliyotendeka Baba ulikuwa karibu na mjukuu wetu
Baba wetu tunamuweka mikononi mwako chana wa leo, familia yote mwa Bwana, watoto wote wachukuu wangu Mungu na waweka mikononi mwako. Naombea kamati iko hapa, kamati iliyotoka Nairobi Bwana, waliotoka Kitengera Mungu wetu, wakati wanaporudi Bwana, kwa Bwana kiongozi Mungu uwaongoze, wakati wanapofika Baba wetu tutashukuru na kusema ni asanti. Mungu wetu wa mbinguni, tunajua barabara imekuwa tofauti na binadamu, nao tutendea kinyume, tunakataa katika jina la Yesu. Mungu tuinue na utupe nguvu na utupe matumaini Bwana. Wakati tunapowacha hii familia Bwana, Mungu wetu tunaiwacha mikononi mwako. Na ni katika jina la Yesu, Mungu Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Thank you. Cousins, chikasen cha Diana, cousins cha Diana, iga mwensi pi. Awamu abo Diana, all cousins to Diana. Chikasen cha Diana chonsi pi. Mwako Rwanchagaga. All cousins to the late oyo moi na korogo saba can fulfill tuweze kupata ombi. Baba na Mungu wetu uishie mahali pa juu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umeweza kutukutanisha tena hapa. Tulipokuja tena hapa kwa minajili ya kupumzisha dada yetu ambaye uliona ni vyema akaweze kupumzika usingizi wa mauti. Kwa njia ya kipekee tunakabidhi familia hii ukaweze kuwaliwaza, na zaidi yote Baba na Mungu wetu ukaweze kuwapangusa machozi na kuwapatia tumaini ya kwamba ipo siku moja tutakutana na wapendwa wetu waliotutangulia. Na zaidi ya yote Baba na Mungu wetu tunaomba ya kwamba utuandae kwa kurudi kwa mara ya pili, na tunapoendelea kuishi maisha haya ya dhiki na maisha ya shida tukaweze kuwa na tumaini ya kwamba wewe uko pamoja nasi, na kwa sababu Kristo alifufuka hata sisi ipo siku moja tutafufuka iwapo tutalala katika usingizi wa mauti. Kuwa pamoja nasi hadi milele. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen. son-in-laws to Ruth. If they are here, son-in-laws to Ruth. Are they here? Dunia hii tunayoishi, maisha yamebadilika. Watu wengi wanakazana kutafuta vya dunia, lakini wacha nikujulishe maisha Chikorera cha Ruth yanayochanua leo, lakini kesho hayapo. Chikorera cha Ruth. Dunia hii tunayoishi, Anybody? Watu wengi Basi kutafuta vya dunia, lakini wacha nikujulishe maisha ni kama maua yanayochanua leo, lakini kesho hayapo. Kama ua linachanua tena ua linanyauka, basi
kwa sababu ni yeye peke yake. Wacha nimpe kipaza sauti. Itangani tikatore ningi nasaye ndiye mona asiri tukeli pero mwana jana alikurara nasaye na wale ngitaje sabaji mona ngota ikole ane pole abo moremu sio gichate ana cheigete tuanse ne sabali tore ikina kege ndio kanda gutigere ase family ndiye mona. Thank you so much. Kwa wakati huu nataka niite the following groups. We have Chike Brisons SDA Church Nairobi, be here. Kangemi SDA Church, AK Chairman, Vuna Welfare chi group which na unango barangeli mocho kuchaga. Tunataka kuenda na tunakimbisha wakati. Kangora Welfare Nairobi, Inka FM, Kiumbu Welfare, Nyakeburo Welfare. I'm asking that those groups be upstanding and present themselves here. Then we also have the Kind Heart School. These are very good people. Wamefanya kazi ya maana sana kutoka pale Nairobi. Nimeita hizo group zote mkuje hapa, then we can be able to identify each group. Basi, I want to start with the Brisons. Brisons SDA wasonge mbele. Naende na banaru sabanga Ruth kesimama hapa picha nao. Brisons. Wale ambao kundi lile lilikuja saa hii asubuhi, kama mko katikati hapa, mlikuwa mnaenda huko juu, naomba muweze kuja kwa sababu ya photo from Prisons family. I think hatutawaongoja, labda wako kwa boma. Naomba tuweze kunyenyekea kwa ombi. We thank you, King, because of this particular chance that you've granted us to be here in this place where we are mourning and grieving. Lord, thank you because you have encouraged us to mourn on a biblical way. Indeed, Christ Jesus, as you are going to come and take us home, this heart is overwhelmed. May you come down, Lord, with your throne of mercy in this compound whereby our daughter has already slept. Mighty Lord in heaven, I want to thank you because of the dear mom and the rest. As the Lord, they are seeing a mountain ahead of them. May and above all, Lord, let your will be done as it is in heaven. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Ruth, wewe utapaki ukisimama hapo. Kangemi SDA. Asante. Thank you. Ruth tuliishi naye
a long time hawa kina Getuma wakiwa wadogo tukishiriki katika Kangemi SDA Church, na bado uhusiano huo tunasema pole. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa majeshi, tunakushukuru. Sisi ni wanadamu tu, hatuna neno juu yako. Jambo hili lilipotokea uliliona na ukaliruhusu liweze kuendelea. Tunaomba ya kwamba Diana apumzike vyema until that resurrection morning. Tunajua amewacha familia nyuma, mtoto wake, mama, ndugu na dada zake. Baba, tufariji zote in a special way. Tuongoze kwa kila jambo mpaka tutakapomaliza, kwani tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Ruth bado unabaki hapo. Vuna welfare. Vuna welfare. Do we have even a representative? When I don't see anybody. Vuna. Okay. Vuna welfare tuharaki. Amashabiki ya Radio Vuna. Mabwa butu warangeria. Chukocha. Kumbe wengi. Thank you for coming. Inona mtaba ya. Asante kwa kuja kuliwaza familia. Basi naomba kiongozi wenu achukue mic. Bantu ba minto na bakwa ni mbia mure. Onye tura samatanga. Na into turwe ngora yaito munafuna welfare. Nchengo kwana ngor kwa pelke pati. Rutu inje mutenere takurwa inje nde kiongozi kiaye. Wane sengi nche tutakwane twensi. Yongo mkubwa ito manager. Nero rabo kutukwanira. Waombolezaji katika jina la Yesu, salimu amjambo. Pole sana kwa pigo la mauti, na ninaamini kwamba mtapata amani ipitayo kaburi na mauti. Hiki ni kikundi cha Vuna Welfare CBO ambacho kinafanya kazi ya kufarijiana. Tunawakaribisha sana ili muweze kuungana nasi. Poleni, sisi ni wengi, na ninapozungumza nasimamia hii welfare na pamoja na radio nzima ya Radio Vuna. Poleni na Mungu awabariki. Kwa hivyo tumeweka hii shughuli yote iko live, na kamera hizi zote zinafanya kazi moja kwa hii CBO. Mungu awabariki. Thank you. Viongozi wa Vuna Welfare and all the staff wenye mmefika hapa. Naomba Kangora Welfare. Kangora Welfare. Hao wanaitwa Kangora Welfare kutoka Nairobi. Kiongozi. Basi Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Biri. Tunatoka sehemu za Kangemi, Kangora Welfare, ambaye dada wetu Ruth ni member yetu. Kwa hivyo tumetoka sehemu za Nairobi, tumekuja kusema pole kwa familia pamoja na waombolezaji. Liliokuwa naweza kuwajia, tukasane sana kutafuta ufalme wa mbinguni. Vyote tulivyo navyo vitaisha, lakini
jina lako ikiwa litapatikana kwenye kitabu cha uzima, ndipo utakapoliti mji ule Bwana alienda kutuandalia. Waamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tukushukuru kwa saa hii na wakati huu Bwana. Tumekuja kujumuishwa pamoja na dada wetu kwa ajili ya kumpoteza mpendwa dada wetu Diana Bwana. Tunajua ya kwamba Bwana wewe unafuna kazi ambayo uliyotengeneza kwa mikono yako. Leo hii tumekuja kushuhudia yale ambayo yametendeka Baba kwa ushuhuda. Na tunajiuliza katika mioyo zetu, nje siku hiyo sisi tutakapokufa Bwana tutakuwa katika njia vipi? Ndio maana unatuambia kwamba tukasane sana kutafuta ufalme wako Bwana, ili siku hiyo utakaporudi Mungu tulidi pamoja nao katika ufalme wako. Asante kwa sababu ya mama amebakia pamoja na watoto wengine, tunawakabidhi kwako Mungu wa Israeli. Unaposhusha neema Bwana, kumbuka familia hii. Tunapinga kila hila zote na mbinu za mwovu shetani zinazoamuka, zinakazama, zinaharibu ufalme kizazi hiki. Tunajua ya kwamba Bwana siku zako za kurudi zimekaribia, ili tu naongoja Bwana tukamilike ili tuweze kurudi katika ufalme. Asante maana utahifadhi jamii hii na kuwalinda kwa damu yako. Ni katika jina kuu la Yesu aliye Baba wetu tumeomba na kuamini. Amen. Thank you. Kengora Welfare, Inka FM. Ao otoko tebe ngora tu nka Welfare nka FM 93.7 iko tuacha bake abanyali bali chache tweka ncheno murayobo umurisha kefa mugira kuri kanisa ya Nyandrema twale watabirutu ominto pole iko tule ngora amonere ipasa ito noira iga otoko moa kwa niaba ya members bande na watu wale nga bange lakini mtweka tuacha iko murisi naftari atusabire tusabe omochenu na ndeta tomotongia yorona domenyete kare na kare sao ito wasoma nga kirege ntonke bwatenga kiyayo mananya sa wanenga kiyayi kiro mwana tayana nyade kurwa sobo iko gwense wasabire ngo moikomo chenu onyare gotena senka igo manene riotene ni mamu mwa boro genya sao ito kubwa mono abatu akira korera n'abantu abangaini genya sao ito tumanyangense enkoerere toro sintira cheito toikero gotoreka wakaranaka bona tigobu yabwa bagenda gotoisana sitkerigima twa sabire wetera siritari ya Yesu mogorio ito. Amen. Keombo Welfare. Na inche tigangire libage likoba kwa nimbi ya mole mwensi. Na inche oyo minto Ruth no ale kiombege koroku Keombo mashinani ne memba ya Itale. Na inche nkorupole yane ase family ya Ruth no mochiobo mogima na oyo minto motuli nere ne grupu ejuale epasa ya ito Ruth na maete toko nyareta ekera poire na litogocha twa morora igo na inche tigansabe tata no mwana no moikomo chenu mbiyamona seke ukiobogima mbuyamono tata nyasaye nkwa maete ngari tukeri ntotene na sobo nyansi obo wetero mwana Dina bono tata nyasaye naretire abana bamwabo bonspi naretire mama omwabo naretire n'omochi omogima n'abairi n'abasani ekere twachire koba kiroringa oyo minto orarire
twensi twerigereri ng'a okorira orogendo intu bono turi moyo ng'aki turarukuri bono tiga twiyarigani ekero okoirania oboruoti bwao eria kabere onde tasira twensi totokegonda eria iguru bono tata nyasaye kabano amo na intwe ekero omoyego oyo ogendererete bakoerire ase erieta rigiya ria Yesu Kristo yoro mabori oito amen. Na vile mnavyojua, the late Samuel was an athlete, and we have a group here, Athletics Kenya. Naomba wasonge karibu tu hapo wapigwe picha naye. Munyakerugo utenere to mwana Diana na bonsi bali narorera abake asaba nene tigato kwana ningoiga biamure grupu ekwewe kroku AK gekroku Athletics Kenya kale kabisa omugaka bwenkeye iga Samueli getumo kemwa igalenge maratona igalenge omominyoki ngakonyero chengire enyombende ese Athletics Kenya lakini obuya gosobobe lakini nobuya ekera asogete kuruororo tali asogete asobe lakini no mwana Nyasaye umurangireti agatiga omonginoye agasoime na magurabire tanya kuruororo na kikiagera twaikaga iga egento kende ka kintu alenge tukwana chinkwano lakini nabasabire nabera kon mwaka bwemechi mbu muchoga karara agatigira omongino okiniri abana sobo kon mbaka waikire chinga kiechiga no mwana oyo okorire kiochire ntu twensi ntobwati kobwa ayo namagania Nyasaye onko basabonde mwensi olegaiga asoko genda nekero gokora amasabaho ka kibeke family yeiga nse ya masabo ababuna mubaroche iga naro abantu abange bale gocha bago salute lakini moko ngabera oyo mwego nakwana igale isemoke Samueli nende nero muligete na ende genta mulikirete igale kuminyoka nere bunaliga no muminyoki olenge ere sobo nkurumaega asba kurukanga bugetutu asante noyo iga kurukunga Alfred Maruru kurumate ga bonchari muminyoki ondo chira nerengo kora balenge na Samuel iga kuruku otebire nakwana iritalia oyo banta bange nyonekera mwarire mechese gocha Kenya nkora muri omonto okogokia abantu mwate barabutane Simba nero oyo gakurukunga ondi ekire kini kwa mesa na indekera abantu bagosire na totebosiekera babundiswa kidogo morocho oyo iga nere noyomo bali bobisi ya naro bieke ase okemwatigete rutu nere noare no mongina bwoyo gakuruku chanet no musubati ominto yo iga akuruku choisi onyanja nere noare ke ekiombe kabuna mukero chingi yakoleta amaya enda amaya kolete tigang stevenga imeye inu chinkoroche inu nchisasoke asama yajikolete asenge ncho yoba chete komyoka na Samuel asegete tima ityo yobwetu lakini Samuel na mubweta agacho okorera mwande gotiga bakwani arabu kero kwa bakwani tindi kuchikoirora musobati yato korera amasawa aba nenyaruke nero njache gachoin
bwango akoro kugwerema naende nkurusia chibicha na bokotwa kebija. Mbuya mona soko ngari bageri gokwania abare batira sobo kongwobo kororo mwana oyo asararire inchama rieta ne chari sio nuonga nkoroka onuonga no kemumbare gotutabautisa otwakini abana abatoramo nyone kero okemwa gusira gongwa kerwesi minama kobori gona noma etu nuongo sirire kera mbare gotumanyereria aria kera twarenge palax abana abatu abakini batari gwatana nuna noyongo oyo nakina birari bageri ekiagera onuonga no kemu igo bange chindu otwarenga ine miaka yarenge yabwekaine nakina birari bageri na wekang'e tambuga ase family na nainche na igete uno nuonga orio orengo oyo mwabo kemu tarenge my brother lakini ekambi oyo mogare kogosa okemwori guna ibiso bwatu esa magosa kero twakorire bwagwe punishment igoro yane ase sauri aregare ngo mwororo tare konyara gusuka bwangu igo nache korera abana umwana we unoyone nande ncho nuonga nembwate talent academy ya athletics yegotoka ari keberesi umachoge na bono mwako yoetete ntwari geta abana KTF abana 7 oyo minto maranga koru masimba igare goteba na leto nye baroroka gicha marieta ara twari gete bagatubura sensemo ya athletics abana bane mbachiete USA ase scholarship aso komyoka oyo mogaru eta Sunday oyo rekoro kosome Facebook na bakorora una koro kupini senti wachi ige talent ya konyira abana ase Saudi na into twarenga baminyoki ntotie digotiga na watu endera tukuna gotiga abande tukuna koborokera rimbu ya mono aso yo minto nyanga chikongari bageri mbia mono gento ne bako batebyo yo gokwana asamarieta nkoro kera Magideon igondo yo nyanga china yunuke ase enga ya ne gotoka alibo machoga ase bakruka magenje no egale chiara ostimo beroyere igen tarabatebi gaki otebire onyondo byansi obwate mwana okominyoka lero keroko iro mwana sukuru ne talent nera goseke nkogenda kire sambamba nchendo mo vice chairman na Robi region na ndenga be chairman ya West na Research Rutwale ya sawa sini mbia mono. Tuombe. Bwana Mungu anayetupenda, umekuwa nasi tangu almost 2 weeks zimepita ama 3 weeks, Rutu akiwa kwa nyumba akishughulika pamoja na familia yake na mtoto wao amelala. Mpendwa Diana amelala, lakini wakati alipolala Yesu ulikuwa pale. Ulikuwa pale ukazungumza naye akaweza kuonekana, umezungumza naye akaweza kulala. Rutu, siku ya leo na kuweka mikononi mwako pamoja na familia yetu yote. Hiyo familia yote yako Bwana anakujua vizuri kwa sababu wewe ni mchane. Hai ni kiboko kali lakini anaielewa vizuri. Atakusungumzia, atakushikilia mkono na pamoja na hao wote relatives wote wamekuja, marafiki, hata even maadui wako hapa Yesu, wanene mazuri, waonekanie, wafungulie milango na madirisha. Na wale walisafiri safari ya mbali Yesu wote na waweka mikononi mwako na nawaombea. Wote wamefanya program imekuwa successful na imefika wakati kama huu Yesu. Tuwaweka mikononi mwako. Tulinde, utunze hii family jinsi upendavyo kwa sababu wewe ni baba wa mayatima na wachane. Ndani ya mikono ya Ruth akona mtoto mdogo. Na wale wengine wakiwa kwa hiyo poma Yesu na wakumbuka wakati huu mgumu. Uwe pamoja nasi siku mzima, tuandae tunapomaliza safari mzuri ya Diana, utulinde na kututunza katika Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Kind Heart School, Kind Heart School. Wako hapa kweli? Si wangekuwa wamesimama. Kind Heart School. Wako wapi? Ruth, hata kama umesimama, umeketi, na usimame hapa. Kiongozi.
na wasalimu wa mjambo. Pokeeni salamu zetu kutoka kwetu na hata shule yetu kwa jumla inayoitwa Kind Heart School. Diana tulisoma naye, alikuwa mmoja wetu na tunahuzunika sana kwa kumpoteza. Kwa familia na marafiki, haswa mamake, Mungu aweze kupa nguvu na aweze kuwa nanyi katika hali hii. Mungu awabariki sana. Okay, thank you. Dori Kanyaboke amesafiri kutoka mbali, ametoka Eldoret, ako wapi? Pamoja na Pastor Alfred. Kindly, let's save time. Nafikiri hao ndio watakuwa mwisho. And I want to welcome Birongo SDA Choir. Birongo SDA Choir, if you are within, kindly, ninyi ndio mtatupea wimbo wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Birongo Central. Bwana Yesu asifiwe. Umbali huu ningelipenda tu kupeana rambirambi zangu kutoka kwa jamii yangu na haswa huduma ambayo niko nayo kule Eldoret. Nikisema tu Mungu ni mwaminifu, ni machungu, lakini Biblia inatuhimiza ya kwamba tuweze kuomboleza kama watu walio na hekima, wanaofahamu ya kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji. Kwa hivyo Mama Ruth na jamii yako kwa ujumla, ningelipenda tu kuomba ya kwamba Bwana awatie nguvu, akawatende mema. Yeye ndiye mwaminifu na yeye ndiye ajuaye zaidi kuliko sisi. Tuweza sema mengi, lakini Mungu ndiye anatufahamu zaidi. Bwana awatende mema. Father, we thank you and we give you praise. Wewe ndiye luku, wewe ndiye unatufahamu. Wewe ndiye unajua jamii ya mwenda zake Samuel tangia atuache na sasa pia Diana ametuacha. Ninaomba tu ya kwamba penzi lako la pekee, nguvu ambazo uko nazo kwa ajili yetu, tulinde, utuhifadhi, haswa hii jamii ambayo Samuel aliacha. Na sasa Diana ametoka, mama huyu, watoto wake na wajukuu, na wafunika kwa damu ya Kristo Yesu. Naomba kwamba Bwana ukatende mema na haswa zaidi hili pengo ukaweze kulifunika. Na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu, Bwana na mwombezi wetu. Amen. Wakati huu ni wakati wa administration. And I want to invite the area chief or area assistant chief, popote yako. Area chief, area assistant chief, are they within? Twanyorera ngori kurwa somo gambi mureka shiringi 200 ngakitoteba biamon Mwamikeba abana ba Nyasaye bakire ko twapole twabaganiria maya simukwira na mwira na
nomonene abanyakenyoro baria bake bakumu tokubwaterana inumoro kamana chief mbarangiri mugambi onde nara assistant chief onde nara chief nara korwe binyoro binde nyamba iyo abanyakenyoro aba bake barabumbaro asiana ndoche nkoerere onde naro kora ichocha kora ngapole buna lero igana ichenda renge nyorogete korungumbu aya mbaija amina onya mbaiyo batwororobeire asenge chabana barwete narobia bageni barwete narobia bakoira na guchichinka wao waira namona nyasaye kero tora iguba ikire nyasaye bakwe monene bwate yende. Basi ninaomba Birongo Towns Birthday Choir muingia hapa kwa wimbo tunapoingia kwa kipindi cha kusikiza neno la Mungu. Birongo Township Birthday Choir, kindly in front here so that we can present an item. Wakiendelea kuja Nyakeburo Welfare, popote mulipo naomba musimame juu. Nyakeburo Self Help Group, wherever you are, stand up. Mupunge tu mkono, mumefanya kazi ya maana. Ema zenye ziko hapa ni zenu. We appreciate what you have done.
Biamono, asante sana Birongo Township for the wonderful item. At this time, I want to welcome Pastor Geoffrey to pray for us, even as he welcomes the servant of God who will speak to us God's word. Thank you, Erida. Naomba tusalimiane wote kwa hewa, wale ambao tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa sababu Mungu amekuwa mwema kwetu. Na wakati huu chinga kie chigana inde ne chinga kitoko chikoigwa ringana rio monene. Narorera wageni baito bateneine
baria mukuru kwa abana n'abainyechi na indonye kubwatereso naboko bekaria ndoche Nyasaye nanche weta yabengiya elinda abageni baito bateneina ari banyore birogo buya nyambaria more asepara. Hata wale ambao mko kwa barabara, nataka kusema kwamba Mungu amekuwa mwaminifu, na wakati huu ni wakati tunataka kupokea neno la Mungu. Na wacha nichukue nafasi hii kwa sababu mchungaji wa eneo hii ambaye ni Pastor Absalom Hoanda, ambaye tunashirikiana naye kwa kazi ya Mungu, angekuwa hapa lakini akaniambia kwamba hataweza kufika hapa kwa sababu ya huduma ambayo ilimuhitaji mahali kwingine. Kwa hivyo akaniambia kwamba nisimamie nafasi hii kwa siku ya leo. Wageni waombolezaji wote, nataka kuambia kwamba karibuni sana. Msikie kwamba mko nyumbani na farichiko la kipekee. Mungu wetu Yesu Kristo ndiye tumeleta katika familia hii. Nafasi hii ningependa kutambua wale elders wote ambao wako katika mkusanyiko huu. Judge elders, kama Elder Samuel ambaye tumeshirikiana naye kutoka jana, na elders wengine niliona kuna elders walitoka Nyaguta kule nyumbani. Najua kwamba wamekaa kule. Kwa hivyo elders, Elder Samuel, naomba wapungie wote, na wale wengine wote mko hapa, asante sana. Wacha tena nichukue nafasi hii nitambue wachungaji wa Mungu, watumishi wa Mungu, pastors wote ambao wako hapa, karibuni sana. Pastor, naomba uje. Asante sana, karibu. Wale pastors wote mko hapa, asante sana, karibuni, mbarikiwe. Pastor, ulipata nafasi na ulitoka mbali, kwa hivyo naomba uje tena uweze kusalimia watu wa Mungu. Na yule pastor alitoka Eldoret, Mungu akubariki, na ndugu yangu hapa, Mungu awabariki wote. Kwa hivyo ningependa msalimie watu wa Mungu. Wana na pindi za mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tufanye kazi kungali mchana. Tufanye kazi kungali mchana. Amina. Asante sana Pastor, Mungu akubariki. Wana wa Nyasaye tigamba kwani mwensi mbiye muri. Bwana asifiwe. Neno moja tu kwa familia na sote ambao tumefika hapa, ya kwamba adui wa mwisho ambao tutamshinda atakuwa ni kifo. Tutasoma katika Wakorintho 15. Kwa majina naitwa Pastor Ombati Vincent, ni mchungaji wa Sabato. Kwa familia, mimi ni cousin, ndugu ya Diana, na tumekuja kuleta rambirambi zetu. Ninatoka katika Kenya Coastfield kule Mtwapa. Mungu aweze kubariki. Asante Pastor, barikiwe. Haya, sasa wakati huu ningependa tusimame wote. Kuna wimbo ambao uko hapo kwa program. Naomba tusimame wote kwa sababu ya huo wimbo. Sijui kama huko, lakini ninaomba tusimame wote tuimbe wimbo nambari, una wimbo uko stahili ukae hapa, nambari 269. Kwa Kiswahili ni namba ngapi? Kwa Kikisii ni nambari 269. Kwa hivyo naomba tusimame wote kwa sababu nataka kukaribisha ibada. Titore na obo menyo tori moche orache sayonin kayomo nene oko
kai miaka yonsi okome kai miaka yonsi obo menyobwo morembe vato riwa vatimoke onye na bwa techim baba ngo erorum kana nge ingi ru kenti moke. Stanza ya mwisho. Omo yonekim ira igam ma nenem o ma nyire konda kore buya buayem ne rogom tom rera ngakim yogoti moka kwane. Tuamini na tuombe. Mungu wetu unayetupenda, sasa ni wakati mwafaka, tunataka kusikia neno lako. Twaomba unene pamoja nasi kupitia mtumishi wako. Baada ya yote, jina lako liinuliwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wakubwa wadogo ambao wamekuja hamara hapa kuomboleza, naomba ulete farichiko la kipekee kupitia Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka. Sasa nena pamoja nasi, ndilo ombi letu, tumeomba katika jina la Yesu. Amen. Wanaopendwa na Kristo na wasalimu, hamjambo. Hata kama tuko kwa machozi, walio hai tusalimiane kwa hewa. Na Mungu akubariki kama uko na mikono mizima. May God bless you. Na ningependa kuchukua funza hii kuinua bendera ya Yesu Kristo, maana ameniwezesha mimi na wewe tumefika hapa kwa ajili ya kuomboleza kwa dada Diana kwa umbali huu Mungu amempa. Ingewezekana ya kwamba nilale mbele yake ama wewe ulale mbele yake, lakini Mungu ameahidi ya kwamba atangulie ndipo tumufuate, ama sivyo. Na kigeko era 20 tuacha, I believe that Diana hakuna mwenye aliandikia barua akamwambia tarehe hii ufike hapa, lakini imetuforce, it is a must. Kama angejua hii tarehe ndiyo angefanyiwa celebration angetuandikia barua kila mmoja. Kwa majina naitwa Elizabeth Kemto. I'm a student pastor from Bugema University. I'm in my final year and I'm not a youth. I'm a married lady with one husband and I'm blessed with one baby boy. Hapa ngina iweta mangana ayo. Cheno mokungu bo mosacho yomo tindi mosae ni nyuamire ya bana barandigeri batebengo no mosae tindi mosae ni nyuamire, na nimebarikiwa na mtoto kijana mmoja. Umusacho onene royo lenga obasabera na ndo balegani akoro kuchofre isagati. Bona asende na cheirorolera na alige susu nyali bali masaba. Abu nongiboleire naona cheirorolera, lakini kwangu kuolewa asengole tembera automatic na asakoro kunganyaguta. Abu noonga. Basi sisi ni wakaaji wa hapa Birongo na tunashiriki kanisa la Birongo Township. Kufikia hapo na deke nigiri na atika iritin so aseringana. I have a young boy alegonte biarandi. Allow me to give him just 3 minutes. Awasalimie na yeye aseme ya kwamba amehubiri, asiende kunichapa. My son, please come and preach because you wanted to preach. You preach to the people of the Lord. You give them the name of the Lord. Say hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's go. Every day, every day, when Jesus washed my sins away, He taught me how to watch and pray and rejoice in every day. Happy
Amen. Now go, you are preached, you are finished, go to daddy. Thank you very much. Hiyo ndio wimbo wakati alianza kuongea, that's the first chorus that alijua. Sasa anapenda hiyo wimbo, anapoona nimesimama kuhubiri, kama sitampea nafasi inakuwa ni vita. Sasa ningependa kuchukua muda hii kuinua bendera ya Yesu Kristo na kuambia familia ya kwamba poleni, Mungu awe pamoja nanyi. Na hiyo ngachika biranchira ataligo ambao waelewi lugha ya mama. Sasa ningependa nitachanganya lugha ya mama, maana tuko na wazee hapa wakongwe nao pia hawataweza kuelewa Kiswahili vizuri ama English, but I will mix so that all of us can get a clear message, and when you will go back to home usiende empty. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Anayetupenda Mwenyezi Mungu, tunaingiwa shukurani kwa umbali ambao umetuleta. Hakika siku ya leo sisi kuwa hai si kana kwamba tu wazuri kuliko wale ambao wametangulia kama dada yetu Diana, ila ni kwa ajili ya mapenzi yako umetupa kipawa cha kuwa hai Baba yetu, na huenda ikawa sisi wenye tuko hai ni wenye dhambi zaidi ya wale ambao wamelala. Sasa tuomba ya kwamba usungumze pamoja nasi wakati huu Mungu wetu. Mimi ambayo umenipa nafasi ya kusimama mbele ya watu wako, I'm not righteous than them, my Father in heaven. I'm a chief of sinners, but I humble myself before thee. How I request, my God, may I disappear before your children so that you can appear and they can be in a position of understanding your word through the Holy Spirit. May I be decreased so that you can increase in the midst of your children. Mungu wetu, ni wewe ungezungumza pamoja nasi wakati kama huu, lakini umeona ni vizuri usungumze nasi kupitia mimi, kiumbe kinyonge, kidhaifu, mwenye dhambi. Ndio maana najishusha chini ya miguu yako nikisema, Mungu wangu, mimi ni kama mshumari ambao umepigiriwa kwa kona. Picha ya Yesu Kristo imewekwa pale ili hawa watoto wako wote waone ukombozi ndani ya Yesu Kristo. Sasa mbingu imenyamaza, nasi pia tumenyamaza. Zungumza nasi kulingana na mapenzi yako. Ndilo ombi letu. Tumeamini wote na tumeamini ya kwamba umejibu, utatembea nasi tunapoanza hadi tamati. Asante maana tulipoona ya kwamba hali ya hewa ya anga inahitaji kubadilika, lakini you have given us favor and you have given us the light and the sun. How I pray that at this little minute that you are going to give us, you speak to us through your word, and at the end of the day, each and every one of us will go back home, running here and there, enjoying in you and giving testimony to the world that for sure tumekutana mwanamume ambaye ameshinda wanaume wote. Asante maana umesikia dua letu, na asante maana utatenda, asante maana utatembea nasi tunapoanza tamati. Ombi letu kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Nilipokuwa nasoma theology, yani ile nini, Yona Diana, sijamfahamu vizuri ama simfahamu, lakini nilipokuwa nasoma ningependa kuuliza swali ndogo ya kwamba Diana ako na watoto ama ako na mtoto? Ako na mtoto mmoja, lakini hamkumuindicate pale. Ama mimi sikusoma. Hako pale. Ni kama sikusoma. Unajua niko na macho kidogo, unaenda ikawa ilipita pale haikuona. I'm so sorry for that. Nitatafuta miwani. Niko na macho kidogo. I thank God that son is there. I think it's a son. So, ningependa kusema ya kwamba tunapokuja katika matanga, vitu viwili vinatuleta. Ebintu bibiri bikotoleta, tonyoreri ingana lya Nyasaye na kubwamano torwero ngoli, totigere bali batigara ama tukaya bale nyomba bagole sukali elinde ile banyole chinguru basoke baira nemere. Haleluya. Abakungu baramwa nteko bogoli yereso yo kamwaru tanse bono tinkomanya lakini ndende kundole bikundo ngasiringi 10 ngasiringi 5 tusangiriero ngoli ende lingo kwali ingana togokora tusabe togende elinde ngonga murege ndeki gusina kimwateba ngege ntekyo elinde elio ekerongo chakira barugura ababe banda wikaranste kerogo ome kishwe keroge kige waka nuten ne tentio manye chiribusa to igomanya ire ngo waka nabwo nonga 50 ko yake gonda ibubia igaba kungwa moisaransta kundora mbekerega na bondo chakira cyose biniga mbekere gose muratewe murandi ere bono akiatawe kebesa ya nainjembo motanga nikobeka elinde elio nainjense niwe tari boigo gage kana batanga kyo murandi kyo liaro gosabe ya bande ya yatara akora gento kieke ya yatara bek ebe sinabwo tenga yachi oya to nyanchira
namba yesi mongere ligocho lakini imosa be nambo boli mubuka elinde getamiro I had 200. Where is that money? It is inside there. Elinde na inchembe ko eyane na inje tintigara magega ondeta ilivana chionzi pieso. That's good, thank you very much. Lakini abako ngechenchi na onyekere na inje bono tiganduere my husband 50 na inche na arule 50 yanega igo bali muri gereri moto echange baadaye mobeka chionzi. Thank you very much. Na tanga ndiye chiana ingaba no ngago cha namba yesi mindikere ingabuga ngo bango moro cheli ali yae wasi mzuri. Fanyeni haraka wale ambao mmekalia viti na ambao uko chini ya tent, chua hiyo vitu inalipiwa. Sasa niletea hapa. Leta haraka haraka. Wangereta hapa ndio niwaone chosi. Thank you. Niweke hapa ndani. Wangi na baga kingebesa. Kwani kuluri mora kundo, are you serious? Does it mean you kama ulikuja na 50 to 10 populipa 40 upakishe utapageni kwa pikipiki ufike kwako. Nipe hapa hilo ngoli nga. Manya ko bali ngana. Inga. Bali bali moka gocha ndete ngoli bugango. Ndete ngoli bugango ga to gocha matanga bosa. Kero naye kwa rero ngoli nyasaye ga go siseni o commentera sense. Thank you, God bless you. Thank you, God bless you. Thank you, God bless you. Ainyori chinga chaina wabariki mnapo toa machozi ya kutoa hero ngoli. We call it in our language hero ngoli, nje ingine kifuta machozi, si ndio hivyo? Hiyo ndio lugha hii tunanunua inasema kifuta machozi. May God bless you. Mungu awabariki. Thank you mom. Na ndio maana tunasema wasiniga hata kuonekana peke yake nasema watu wamebarikiwa na kwa ruecheto. Thank you very much. Elinda senchire ngabune yo tunapoanza bali bama karati ke kibanda karati kango chandabu ni hao wamekaa hapa na ai bali betendi na kimwaba wewe mama. Thank you. Yes. Namba ya simu ndio hiyo kwa wale wanaweka kwa simu 07 14 Kakia tendi na kimwa kwa maiga kusema ne familia genya alete bate banga ntuko barongoli ngai bakoyo siwajui kwenda ndani inu ya nukara kirabu na achire 0714 02 52 95 0714 02 52 95 Eunice Okemwa. Ndate rongoli bali muri kibanda. Ndate rongoli barangiria samalieta. I know you by names through the Holy Spirit. Ono ga ngaki. Thank you. Ani sawa namba taiba enda matana ne buku yako tebanga gure ken toke oni. Thank you mzee God. Muga kanya sagu seni. Olio tageto. Thank you. Bali mote ne para ndetere rongoli nya turko nyara ko imoka era lio mugusura abu atago. Thank you, God bless you nonde. Naende rongoli ya karoko ruganya sae ga kwenda na wewe pia nabariki familia yako. Thank you. Naro tigaira alima. May God bless you. Kira nyari kanokire na yebu gatora acha na buto kira igabna gwakira. Ko lio ruere na bamarika gotebanga barikiwa. Kibande kenga I think mwasiboire bless me na ndestari makorekana ni watu wamebarikiwa na ndibali chipeiro libonse pi hakuna mwenye amebaki nyuma. May God bless you. May God bless you. Thank you. God bless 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 you. Kamwana kali mwanga konga gocha mwana yochire mtoto epo muleta hapa mwago stanga liale tai saransa na litoko mwekere kirugo bya. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Leta hiyo kiti hapa. Kuja. Leta hiyo kiti hapa. Leta kiroe. Shika hii hapa. Shika leta simu. Leta simu. Kwanza hii ndio kwa mzuri mweke hapo. God bless you. Omwana yinera moko atalipa ile buo na kugole yanga no mwana yimoko elinde elio na ere kiagara mama mwabararire asenchere nkabune yo na era suko bogima aika sabande twekire na anya kobwata mabera tali mongi norio kwa besa tali basibatu bamwa Diana. See this small young boy. Thank you very much. Piamono karwe piamono rolero mwana ya mabera no incho yongo kwana mamangu aliaga nikiwa miezi 4
nadhani ya kwamba ile siku ya kuzikwa kwa mama yangu, machozi ya watu ndio imenileta umbali huu. Sasa kupitia yako babu yako itawezesha huyu mtoto aende mbali. Na wewe ona unapokuja matanga, kuna vitu zingine supposed to be told, kuna vitu zingine hauambiwi. If I trust in Christ alone, if I take care of his word. Thank you very much. Thank you. May God bless you, you men of God, women of God, because of the mass that you are. Mungu akumbuke familia zenu na aweze kuwabariki kwa jina la Yesu. Asante sana, Mungu awabariki na huyo mtoto aende mbali, afike mbali ambako ilikuwa ndoto ya mama yake. Mungu aweze kuwabariki. Thank you. May God bless you. Kama avera no nyamba libata ali motaru kende mwabugamba so gusangeria wero ngorie kerebuoye Nyasaye tigaba konye mokune morigerio abana bararengeri ngago sabero ngorie eli ndaga igwefe aya chierebuoye aya Nyasaye nanze seneti bono gakino no korekana no mutakande. Hallelujah. Ega kikao mwana ulikende mbiyama. Thank you mama, God bless you. Wanyangwaro che yande elio tugora leta gocha, give that small boy aike miaka twekire. May God bless you. May God bless you. Korabgango tokore nseme tingo siekera na yega togo sabe bisiebyo ende kiagara kwa lele chinta kana mabera. May God bless you. Thank you for that mercy. Nyasaba sini asama mabera ayo. Nyasaba sini, is there anybody that we have closed? Onaro tu asiekero rali. Denaro tara so kyo molion sabe asinga nchero. I want to pray for this one. Thank you. Onaro tomuna mwana siasa. Ogo chawate benya lebo ntoma angachinga niga obeke sani igo. Onaro mwana siasa tomu. Toliko ni sera chu mwana siasa chinga kichaba ku kachire mocha kon chisera. Teba chenya lebo ntoma ngoro kuga ne kianga na kieke toko tebia mina. Thank you. Nando onaro gwetani oyo inchu mwezi mbali bagalimo. Fanya karo onaro mwana siasa ondatoma. Thank you. Toro chano yomo. Yes, no yomo tikatoma eli bagate bengo mutoma ande ire ngamwa na era rusi ndikiza yaye igoto sabe to sobu kubrand. Thank you mbabere bare. Thank you. Buyamono muba omurandi asogo twali baga nje samalie tango kweli chechweya kurunya byosi moina alia itanga ni kabisa antara kwa no lio ntoma ninje na bonko rupole yane iga kiagera iga na asemanyete. Pole sana ase familia ye gosire no mwancho ino. Pole sana tianya saba sina ndaba oboremu. No iga na tumiruga iga no mongwano ndo kurukwa choshwa nyata kurunya byosi. Yante bingande ete pole yane. Kuruo onganege toro. Yani rendero nguli. Na ndo manya gonte biga. Nga muba tebi ngaki inga nabwa nimbwa tebi agaso. Byokoli yobo emusie karabura ike. Karabura iko mwaka olionde 2027 mwana abe. Nga bone byagaso bya mwansi muno nakende okolie byagaso. Nero wansi kolie gwe byagaso onte ibono gachonte beli abantu babirongo gwodi kyane birongo gwodi ale. Igolende ngekale kiagaro kira ike na bago cyane byagaso ebinge. Kale kinga momorore. Umanya konga ishiringi elifu yemo onte binde ete iga igona kina letire iga. Asante sana pastor. Ejima enje yanete iyo mutumwando gomali. Oh, thank you. Tigado drasa mabembi ya mole mwezi tiganda y'abantu baminto pore mo especially family ya mwabokero maremu na mumanyete njira chinde igo kiara no mwana onka oyo na ayuka no monja siasa korwaiga county ya Kisii ni ya Nyamira nje basta ngokora both side nje buna bono tindi ko boli kero ga kiagara ni county ngao lakini ombori siasa yaga na bongo kwa na license lingo te bingikere korware siringere boyemo aso mwana olio tigwa achagolerwa mabere igonje tindi ko ligisiasa mewe nyasani tindi ko ligisiasa saina siasa ndaji ko ligine yabo getutu lakini iganya ali bali na inu moroje kere moko ganitwa nyako batebi moroje kere na Kenya ngi mamoroje kere igo moroje matiangi tole biya mono ngoro nda siringere boyem.
Piamono namberie simi moe namberie simi gabu. Thank you very much. Nyasaye tigabaseni n'abana siasa bakamoko genda mwama Nyasaye nero gochora abantu babeke birogo igomutanga ni Nyasaye asekera lingana. Tigatume bese yo kagotoma. I want to pray elinde lyo Nyasaye bali twarwa Nyasaye na intwa seseni ainyole chinga cheito atomentere butambe na astoko nyora matangale bunaya tunasaidia ama ni aje ase bali bataru barabu abanyakoimoka murakera gusebona bono kuno wonde ngamba tabugate bate yibago biruali bitebe gasokere gendo chibeza tore asangelia ne chinko lakini bali baru Nyasaye abaseni na bali rende mutaru na inu Nyasaye chaba kunema ambia ngiende muru. Hallelujah. Thank you very much. I want to pray. Then we continue. Thank you. I think mheshimiwa watomire. May God bless you. Now if that allow me to pray. Kwa sabatore tunaomba naye tupenda Mwenyezi Mungu tunaingiwa shukurani. Bana bao basoirie mebuko twarule kitwabugate. Asentera yo moikane kene mwana oyo tiwomoke amaligaya na indu twarule gwetera chibesa na kiyale ko babuya ndoko moikani magania yonsi lakini aliaze twaru no kunyara gweito twasabira mo beke mo bwatoko boko na ndo igole mianya omwana oyo agendale na ande nonye n'abantu bekenyoleke batebe nga for sure Nyasaye nale no mwana oyo na bali bataru Nyasaye usino bamaite mbale batabugate abande bagacanga ngotigara bali bagachefea bakonye mambi na ande bakonyora baru lakini bali babugate batarwa Nyasaye okwane na barabu no manya buno raba ebyagaso na barabu mbako baba kongwa se bago chabasira kyagero goteba samarikama chenu eli wato irelie ngencho na totarandia na totakora byonsi lakini tokonye chintakana na babora kabati gaire na kyagere gotali yandelio we have pocket in our pocket to akolere keli to akole Nyasaye bono tiko kwanja kwa okoleke gatogo swaselingana kwa namona indu gatogo cha gatokole wetera setera Yesu Kristo romoboleto. Amen. May God bless you all as you. Sasa hiyo sadaka wewe kwenda pale hiyo najua iende kulipwa tenti ama nini, waliolipa tenti walimaliza kitambo. Sasa ndio maana tuliomba nikapenda tuingie kwa mafundisho ya Biblia kidogo, hili ndio ya mwenda zake mwenzetu tumweke kwa heshima. Maana hapo soma Biblia inaniambia ya kwamba inamfaidi nini mtu azaliwe aishi miaka 9 azae watoto wengi akuwe na hela nyingi duniani lakini siku ya kuzikwa kwake hazikwe kama mtu mpumbavu. Maandiko yananiambia mtu huyo heri mtoto yule aliyekufia ndani ya tumbo ya mama yake. Kumaanisha ya kwamba siku ya mwisho, sherehe ya mwisho, the last day of death ni ya muhimu sana. Unapopangiwa vizuri, unapowekwa vizuri, unasindikizwa kwa heshima, inakuwa ya maana, hata mbingu inashuhudia wana wa Mungu. So make sure that organize yourself well. Yani abangina igwa ebange buya echoke buya kabeki ombeki ya na haya kogo kwa nyora mashabiki ama ya. Hallelujah. Muliona hapa Diana ni mtoto mdogo, mwana moke. Mwana mokasi alizaliwa na 22,000. Kago 2001. Ni mtoto mdogo. Chino yo 90s. Hallelujah. Yani mogo tebamina. Nasema ya kwamba lakini ulipoangalia hapa wafuazi ambao wamekuja, vikundi ambao wamejiunga navyo, vikundi vya maana. Lakini watu wengine tuko hapa. Sasa sikiza. Maandiko yanasema ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu. Maana haya ambayo yametuleta hapa, it is because of sin. Ni kwa sababu ya dhambi. Ekebe hiwa moni wetu lakini ekebe na kigia toletira dhambi ndio imetuleta hapa. Na mazao ya dhambi ndio hayo tunaendelea kuishi nayo siku baada ya siku. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba laiti mungejua uchungu wa dhambi, mungemtafuta Yesu siku na mchana. Hallelujah. Onyendi yaba kungu naba sacha mora. Mwama nyobo bebwekebe. Iko tuwale ko bwatoka toligi Yesu obo tuko no mubaso torwase bichire byakerenge cyabana banyasaye. Dhambi ilileta mauti. Dhambi inafanya watu wetu hatuwaoni milele na milele abana banyasaye. Dhambi imeficha Diana hatutamuona milele. Ukimwalala kitambo hatutamuona. Niliwaambia mamangu alilala nikiwa miezi ngapi? Miezi ngapi? 8. Emetienyi 8. Mama mindara inirinda morole
Siku ambayo nitamuona ni wakati Yesu atarudi. Lakini kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Ndio maana dhambi inaficha wapendwa wetu. Lakini unapoangalia vijana wetu, unapoangalia wazee, unapoangalia wamama, familia ambayo wanaishi na mambo ambayo yanaendelea. Yani hageendrete kubrugere bibe, hageendrete kusupport bibe. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba tunapokuja matanga kama haya, jiulize ya kwamba for sure am I the contributor of the sin? Ama ni mimi yule ambaye anasema ya kwamba ni vizuri dhambi iishe ikianzia kwangu. Yani njerende iwa. Mungu na Baba Ruth, na Ruth bakoroka. Karibu. Baba Ruth, maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Wathesalonike ndangani Isaya 18 akambu yamana asikera lingana. Yani akerenya soya mbiyamana asikera gendo kieke. Thank God in everything. Even when things are not good, even things are not smiling, thank God because God has a purpose for that thing. Nasema napenda kuambia watu ya kwamba kuna vitu vingine vinakuja katika maisha yetu ambavyo ni vibaya, vinafungua maneno mazuri. Hallelujah. Yani moko iwekyo. Mungu anasema ya kwamba mnaona tikanda atebe kimbake shock yake. Monya bere mbake shock yake. Uenda ikawa, I don't know. Diana aligocha kwa moyo, asenaro umwana ya tali gocha guika. Lakini asokorara wa Diana umwana ya agende afuke mipaka. Hallelujah. Hivyo siyasema ya kwamba Diana alikuwa mbaya. I don't know her. Are you getting me? Lakini kuna vitu ambavyo vinatendeka. Biblia inaposema ya kwamba give thanks in everything. Mungu ako na mipango. Pastor aliyesoma hapa asubuhi alisema ya kwamba kila kitu kiko na wakati wake. Huenda ikawa kuna kitu ambacho kinapokuja kwa familia. Maana Biblia inasema ya kwamba I have good plans for you, for prosperity. Lakini si kuangamiza, si kuwaumiza. Shetani anapotuletea kifo, anapotuletea majaribu, anapotuletea shida, emu yake ni kutumaliza. Yani atomiga toerepi. Lakini riago tomiga asigetabu kiomo chakano yamanya koranga bana ba Israeli kobera ali Misiri bagoteswa. Walikuwa wanateswa but they were not consuming. Iko bale goteswa lakini mbale koera. Na wale ambao wamemtumainia Mungu, wale ambao wamekikita miziki yao katika Mungu, hata kama shida iwakumbe namna gani, hata kama shetani hawaletee machozi ya aina gani, he will not be consumed. Abangina bamuigota mangana yo. Enge ncherende moko era ebeka se Yesu ingia malikata etego te abana banyasaye. Manya tuanche na gotancha ama kweli no akorte kendo kieke. Manya ko mugusia ko tenga marugitata kitiarre kendo kieke. Lakini abarugingo kubale. Omo ibitata kitiakore kendo kieke. Lakini ababugingo iberubale. Higa bana banyasaye, what does the Bible say? Whether you like it or not, one day, one time, you will sleep like Diana. I will sleep like Diana. But sasa lengo ni lini? Na kikwe yale gani ya somo kimababa na banyasaye. How have you prepared yourself? Abantu bande bamwete, ingabanywa maruba kabatinde bakwe bana banyasaye. Abande bamwete bababarogi bakabakwe. Abande bamwete bana banyasaye, ikenya bitina bakokwe. Maandiko inasema ya kwamba senge nchengamune yo ebango mogasokoro rabana banyasaye. Echoka senjiri ne yenda bana banyasaye. Bana bandi no muraba sacha mundi gerret am young. No mokene tinda barama. Abasacha no bara mundi gerreti boli, but you don't take care of your family. Tutaki tukumanyangia abantu bao bakolia. Utaki kujua watu wako wanavaa vipi. Hiyo bana banyasaye Timotheo ndangani sano nane. Hiyo mna malikawa te maliko nasema ya kwamba yule mwenye who does not take care of his family ni mtu mbaya, mpumbavu. Mzee ambaye achungi familia yake ni mpumbavu kiasi ya kwamba even heaven will not recognize you. Hiyo mangana yu. Hello? Pasacha mara monyi wete. Yani watu ko mukungu kwa nyomete nebe kare nyamwa mutitibu nanje wati ko timvitali naba kungu bande isikali omukao na abana bago cyane kanyomba igole moyo toro tutara kubeke sanduke bana banyasaye. Maandiko inasema ya kwamba kama unataka ulale vizuri na maisha yako yawe mazuri, chunga watu wale Mungu amekubariki nao. Omukungu uliwa cholete molende. Abana balikuwa nyorete na babibi ngongoni balende. Ekiagira naye wacholete. Wewe ndiye ulikubali. Ondeta hiyo kubiteri tioso kere musacho yu. Haleluya. Bono kwa ikore mechando yako miga kwa manya kabanya antio kama yuranga kibaba tinkonyara. No. The Bible says that take care of those people that God has blessed you. Ekiagira ne roko ira bana banyasaye. Tikata ataracha. Aba sacha monyi wetu lakini
mubwate merembe chinga akimwakire gabuna aba mogusmaili bia mbora mubwate merembe chinga amalika gote abana ba Nyasaye kwa sababu tumekataa kualika Roho wake Mtakatifu na Mungu wetu awe kiongozi wetu. Abagaka bangire wanja Yesu, bangire kubwatana na Yesu, bangire gosoa mwatata, gosoa malingana, wazee ambao walipewa jukumu ya kuongoza watu wa familia yao, waweze kuweka familia yao vizuri, ndio hata Mungu ashuke katika hiyo familia. Ndio utasimama kama Daudi wakati mwana wake alikufa, akasema ya kwamba nimeomboleza kwa siku 7, mtoto wangu amekufa, nikijiunga njaa, sasa nipe chakula nifanye nini? Nile. Kwa sababu gani? Alikuwa amepanga familia yake vizuri. Sasa wewe jiulize, if you will sleep right now, onyo gotetenda ndigoro ya Diana ole kwako. Diana malika gontebye iga bali mwacha igwa etabu kyo murandike gontebinga abakwete mbora mbamba iteke gendereta bunangora ndika Diana na igwetero gorali mambi mwa breakfast yo nyuma manya kamaleta gocha. They know nothing. Abatole moyo ni ntokorete tukieke. Toi weta abana ba Nyasaye. Malikago te abana ba Nyasaye. Echoke. Banga kuruenga yao. Elinde bintu bebuya. Abagaka. Nyasaye abakonye. Asinjire ngabune yuna boto kwa familia yako. Chiulize ya kwamba nitakapolala wakati wowote ngainda atigaba murabane. Nintige bale no molembe. Bakaba muramba iwana ine. Bamuraba mintoto iwana abana ba Nyasaye. Tumeishi nyakati ambazo watu hawataki kutafuta amani. Tinko yugo seno iweli choma tuchikoli barabaisia. Bana ba Nyasaye, watu ambao hawataki kutafuta amani ya Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba tafuta amani mahali popote ambako huko. Sababu antama abiri naonye kwa gosiri na yeba kuna yogoseire. Maandiko yanasema ya kwamba omba msamaha, mwisho wa yote mambo itakuwa mazuri. Maana Mungu anapoangalia igwa ngaromo gakonde gochise Italia. Abagaka igwa ngaromo gakonde gochise Italia. End of the day, wakati alikufa ako mcheri, abana baye watoto wake wakaenda shambani kule chini ya mto. Miti ilikuwa mikubwa, wakaanza kuipigia hesabu jinsi ya kuiuza. Wamepiga hesabu shamba watauza namna gani? Kwa sababu gani? Huyu mzee enzi alikuwa hai. Akochikotenga ki atera abana bao. Obo bole mubono bwe sokoro. Na inisoma mweligeli. Nando yuwa gotebya butakotindu kieki. Taba chogeti abana ba Nyasaye. Nasema ya kwamba chipange maisha yako yawe mazuri, so that at the end of the day, even if you sleep in time, yani ndani ya kaburi yako utakuwa una smile. Yani uko smile maana umefanya kazi, umemaliza yote. Igoreko ligere lyatanga for sure this man he has slept, he has fight a good fight, and now he has been for the crown. Yani ngencherende okachirwe gutwa taliye Kenya bitina ase kenyora abana ba Nyasaye. Nyasitaga Nyasaye konye na incha abana ba Nyasaye kama shujaa mukungu Yesu na inche nteme gokora yanga buna yugore bakwe. Haleluya. Ndoli go ikera nyonse, lakini tunajaribu kwa njia ya soma hii kitabu iki nateva mosome, but soma hii waba kungu Leviticus 19:17 inasema namna gani? Nisome hiyo Leviticus abalawi, nisome haraka 19:17 nasema namna gani? Munataka ni lecture kutoka kichwa. Abalawi Leviticus 19:17. Maandiko yanasema, soma kwa lugha yoyote. 19:17. Ikisonge kia bangi namba iguse. Amesema ya kwamba mtu yeyote asiwe anamwaga damu yoyote ovyo ovyo. Inasema hapo, hiyo ni Kiswahili ama ni Kikisi? Soma Bana ba Nyasaye siwa. Biblia inasema ya kwamba tu baisa ko gechoyo mino. Mbalenga tura toka chitawa minto. Paka tura manyole chira tumutuome. Mbalenga. Abanke na inchora nyole nondo yomo bonkorte ntukieke. Ngecheta abantu abana ba Nyasaye. Amalikawa te abuna wacha. Nyumotarara sembera. Nyumengoro ya etaratika kwa kamanyinka. Kabla roho yako iache kupiga pumzi ya damu. Maandiko inasema ya kwamba do not hate your brother or your son. Towaisa kogechoyo mino. Kiagereka kogechoyo mino ni matunda gani ambayo yanatokea wana wa Mungu? Kama Mungu alitupenda jinsi tulivyo, ayeningo otali gwanchoyo mino na otali gwanche kama bana ba Nyasaye.
tumeizi nyakati za mwisho. Maandiko inasema ya kwamba tobaisa kogecho yo mino baba elio imase ankora yao tobaisa kogecho yo mino kolendo mukurire maiso marore elinde tokole bibe asengencho yaje. Wana wa Mungu, tunaambiwa ya kwamba ndani ya roho zetu tusaidie watu wenzetu tunapotembea na wao, tunapokaa na wao, kwa chua ya kwamba eke Mungu keli ntubareke Mungu keli yawatenga tona gwetania mangana ase mechi abantu mbalega abakungu nyokongo nyamenu ebere, yani parabwega asi yabo nokona gweti ntubarere pastor bangike Mungu ekyo eko tebanga eta okona gwete mechi abana banyasaye abakungu babiro kongo nyamenu ebere. You have no time to spend with your children, with your husband, with your family. Instead okona gwete amangana yobo genge ayekoro cy'abantu bakubayitaine hiyo ndio raha yako. Abakungu bangiro kurandi Yesu. Yani unapopata watu mahali wako, instead ya kuambia mambo ya Mungu uponye roho zao, ni kuambia mambo ambayo yanaumiza roho zao bana banyasaye. Yani narenga segete ayo magatebe ya kwamba yanya kukuita beregeti getundu. Yani sasire uko na shida. Tena hiyo shida ndio wanakuja wanakanyaga vizuri. Instead ya kuleta dawa wakupake vizuri, bako nasi vizuri na dawa vizuri, bako bekere bamba buya, eliogoli kendu, hiyo kidonda ipoe. Yani watu wanakuja wanakukanyaga, na wanakanyaga. Hiyo bona. Mnabona, I'm so sorry to say this. Moikote evidentebe. Umepata hiyo verse? Nisa umepata ana manganane. Kwa hiyo sawa, a minute. Sikiza. Mambo unabona tikada habuli. Dayana nasogete usasogete. Lakini mwakira iga. Bona mwangu miki mongi mutako ngene bona munijibu ama muelewi lugha. Dayana alikuwa ameolewa. Akona kwake. Akona bwanake. Kama angekuwa na bwanake si angezikwa pale. Lakini muma itinga abantu mbara okongo nyamenu ebere. Bono ko bakurwa, bakoya rosi, baya choka, baya bamba, atirimbo kabuya, kako ite pali yuako genda bakasago ikagwenerete nanda ikere. Ayenege tondo ne sanduku tutara kubika bino tubikete Dayana. Haleluya. Omenyereta mangana yemechi y'abantu abana banyasaye. Ayali buogo hautayaweza, hautayamaliza, hautayabeba uyaweze. Lakini ngana y'abantu buguri timaleko. Kugwacha ali mwarutu ayekwara nyatigo njitinda iko. Haleluya. Alikwara roho yatige. Na ayaye, aya okorege tukieke. Talira yabuo konya yali buo. Bakungu amangana yina basacha mbabuga atiayo. Basacha maite bakonda baligeriga, gusibara basacha. Bara baligeriga bakuguchinda bagenda. Lakini abakungu mwana kwa roho montago ku alafu mtu anakimbia mpaka huko kwa nyumba mahali alikuwa analala. Hakina kitu amwanjete. Lakini what is his him or her him? Anataka kuona alikuwa analala aje, kitanda alikuwa ameatandika aje, nini yako nayo. Wengine akipata kama ni leso mzuri anaweka hapa ndani, anachomoka nayo. Abuna buga bantu tomenyete na barabuga bana banyasaye. But sikiza vile maandiko inasema ya kwamba as long as we are living, as long as we are moving, we should overcome that. Asilieta lya Yesu chakanyasago konye. Elinde elio na kero na nyago somba bana banyasaye. Ayobwato mukungu omuchaete. Noma etaba sacha mbali ngaba aligiria abakungu matirio babolete. Nago choyuo oto okomosika ko iboleira abana okurukunga tata. Haleluya. Ekimogo kwana basacha. Bakungu abasaba kungu mbali baligetia abasacha babolete. Lakini wewe umepata Bwana, unamdharau hata kama aoni, hata kama uko nyobolevi, hata kama ako nini, wewe ndiwe ulimchagua. Mkubali, mtengeneze kwa jina la Yesu hiyo familia ikue. Haleluya. So that maisha iendelee wana wa Mungu. At the end of the day, kwana kumanyanga mbali bakwe igu. Karona anagosoma histori. Kuna watu wengine kubago kina abasacha babo bakwete patareka chika kibako nyomana. Are you getting me? Bona ekwa rumwana bwo montale sobo taranyora musacha, taranyora mukungu igoko na goitebi neranga. Why? Yani ertanya konyora undo kumukwanire lieta. Nonyamba liba oibolete. Na vera atoki kiara naposoma maandiko inaniambia kwamba wakati Mungu anaumba mume na mke, anapowaumba ndani ya tumbo ya mama yao anawapanga. Lakini yaba accidenti omondo mumuronyora accidenti usoburuire bwacha okwandika kabira taranyora mukungu oyo.
Bono mukungu yasinge njaro mwegenu otera sobo ekiagera omukumu saje yakorte ndo kieke bali bataliko babalemera ime ya Yesu basoka baligiria agalinde bamenyera obogimo obororo bakabagukurwa sobiko bwensi tenga abakungu bande muizaranzeta mubwata abasaja babande. Are you aware? Are you aware ngomusa no maitenga nabira nyarekane ubwato umusacha obande kakiti kanda kubuli umusacha onago tesi style yako tesete ayekale ligiria ibuyeka musacha onago tesi style yako tesete omukungu onago tesi bakakubikirika baba. Are you getting me, my friend? I'm asking bana banyasaye okonyora ngobwato omukungu obande ekiagera kwayerete ogatigo oyo agachandike tosenya mache mate bono bwate kibiriati obanda amuchandaine mokominyokani obutuko no mubasochaga mogene mobeka maruse nyasaba konya seritalia Yesu haleluya. Abantu buna bana butokoranderia bangire gotoleka bana banyasaye okoro musacho wago chande tatari gogoikera manyango obwate liugaria abande saba nyasago konya sana ikiagera paura goteba onya kwabwata niwe to motiga bono nyasaye intervene goetera abana moseni we haleluya. Kiagera bakungu kwanyole bukweyo wanyole seba na kiyate baba kungu balia igwa maandiko yanasema ya kwamba batebi mbukio yuwa soma 16 to baisa gweta sigati y'abantu baino kona gokwano obogenki to baisa kogero yo mina itwasinge nchoko bakiro libuobo limo ya kwamba usiwe mmoja wa wale ambao anapita miongoni mwa wenzako kupitiza maneno ya uongo ya ufisadi, halafu watu wanagongana wanapigana kwa mambo ambayo hayako. Bana banyasaye mwana korabaka abantu bagoitana bakorukana barogi batali barogi omuntu agokoruka omorogi amaana ndi rogi ritakortike ndokieke lakini kwa manya konyoranga na mangana y'abantu bakona goeta eti abana banyasaye obogengi bwaswa chinga cyarucana emekono yaba Yesu chikuligire lyakona goitera amariga gotenga chinga cyari ko bwana abana banyasaye. Kanisa itapona, dunia itapona, na mwisho wa yote Yesu atafurahia. Hata kama tukilala, tulimba nyimbo hapa, tukasema ya kwamba mambo haya ya shida ni ya muda kidogo. Kuna mji ambao tunaenda, mahali ambako hizo vitu hazitakuwepo. Umejiandaaje? Obo genguko na goeti mwamukaba muraba mino, okatengo ndoli igor, utaendo uchiko gengaba maraika. Utaendo nyako gengaba maraika. Tonyole to goita na igoro. No ori lyanyaba kungu tali go isaneka na sigati utaenda igoro cha kuri yaba maraika utagwe choke nzeye gotora maana whatever we are practicing here on earth we shall do it in heaven. Ituko ndiyo rate wana wa Mungu ya kwamba ayoko na gochole bintu by'abandi uko na gochote bintu by'abandi utafika mbinguni. Ikiagera mbingu imetengenezwa kwa dhahabu, vitu vizuri tu zinametameta toko ibanga yugo chikugacha gusi otokora practice gotika korunsa so that when we shall enter into heaven tupate ya kwamba tumepractice yara ambayo tulikuwa tunafanya hapa duniani. Haleluya. Wananya kolenya isaneka haba sasa nya kwa nyome tumukunkenga ngoni bunanje isaneka na royo. Haleluya. Teko na koligi sigadi chinde ko chiago chimoinanga EPCD ngoko bagwa maana umesoma uko na hela hauna kazi ya kufanyia hela sasa ni kuongeza wanawake na kuchivinjali na mwisho shida inakuwa kwa familia chibese chukonya chitaka na babora ka. Haleluya. Ni wangapi wameteseka katika eneo hili ambao wanahitaji usaidizi lakini wewe unafanya mambo ya upuzi hata bingu inapoangalia inahuzunika. Naomba ya kwamba hata mimi Mungu anisaidie. Mungu aniwezeshe, anipe Roho Mtakatifu niweze kutenda yaliyo mapenzi yake so that I can be in a position of, yani niwe mvuto mzuri kwa watu. Haleluya. No mata ndo bale bago kwa abantu bande bayiriata batanga aki ebitina byakorere gento kiege byakeire kenyoro yani ole nyakeria baitania bana banyasa. Ndio maana mnenaji anasema ya kwamba chunga sana usiwe kama ni mmoja wao etama ngana amaya
retera abantu amang'ana y'omolembe konya abantu chinkoro unabona yo minto Ruto akorera tiagochokona komati amang'ana y'obogenki abantu batenga nomanyeta Diana lialenga Nairobi 1 2 3 ya ushinde kwa jina la Yesu. Wacha Diana apumzike kwa jina la Yesu na familia ipata amani. Haleluya. Asenjere ngabu ne yuba nyoro molembe bwenkoro batebinga Nyasaye n'abanchete. Even if you have lost your daughter, a time is coming we shall meet with her in heaven. Hallelujah. Bana ba Nyasaye ni kuangalia yule mtoto sina wasiwazi. Bana ba Nyasaye Ruth sina wasiwazi. Ninayo imani. Thank you my sister. Nina imani ya kwamba huyo mtoto ataenda mbali. Wacha mama nikuambie. Bana mama ukwete mbwate metenyi nani. Leo hii mimi ni njeno mkungwe shujaa. Ngiorochekera asinyo mwana huyu. Na napo kuangalia Mungu amekusaidia wewe at least. Babo minto ngine titabuga tekende. Haleluya. Tabuga tekende bosapi. Ezukuru yane naso mero bororo. No ene university mo igwetende buga ma university ngokorando mwaka oyu. Si 1+1 lakini umwana lioroche nasi nyugo suka. Tigwa. Abantu mbara. Bana ba Nyasaye nataka kutoa hatari kwa usalama. Onye komenye tientakana minto igwa. Onye komenye tientakana nande goko yechandete Nyasaye ngo igwale kerero kya bana baye neme chande yonsi pi ige koimukira abana ba. Oh haleluya. No momo gote ba mina yani abaliri moko tiga baba abaliri yoka na bama likago te wana wa Mungu. Onye komenye tientakana yekolera yara maya vile ulikuwa unafanyia watoto wako bakungu mbale mo ikarazeta njena amenye temechi. I talk this through experience. Bakungu bande mbale mura omenye tia abana gitoko batali bao yani uko bakoliye meremo nonyezu kurtu taiti kumanya ngo soma bale chianga kwagorera abana bao chingiya bara ubamanya kolekana yani uko kuminga wa tigata ataracha nyolete na alenga sigete igo mochoyo mo montago tenga tinkwa mwana ntakana mabere konkuragiria bane bako tamanya ko munyura abu non karanste lakini rero gonkurie binde bakanafagia. Haleluya. Gose bano chose binigake bana ba Nyasaye. I remember ngakina ariko ande kanisa gekom menya tumu chia bana ba Nyasaye ngogolerwa otero yaba manyi abana bo mudosi babegete bikoro to byenkosi. Haleluya. Rero in a position of even pay 2000 shoes. Haleluya. Bana ba Nyasaye usifanyie yatima mabaya. Hayo mabaya atakapokurudia nyumba yako itawaka moto. Mwana ulibona mwamo raigo mpe macho maiso onye tukunyara komokonya muligereri koruo bwale kiagera nabaise gokoira na abana ba Nyasaye igo muna malikago teba ase kitabu kya Yeremia 49 verse 11 fungu haraka. Yeremia 49 kifungu ni cha 11. Isikia vile Mungu anasema kwa watoto mayatima. Anasema jambo hili ninapoliangalia linanihuzunisha. Abantu bali bonzi bangorete maminjo ya Nyasaye. Right now they are crying. Abandi bago chibantinga pastor na kibono tokora. Na hadi naira na kubarolera mabira. Bana ba Nyasaye. Maandiko yanasema ya kwamba tujaribu kutenda yaliyo mema kwa mayatima na wachane ambao wamebaki. Hata kama si huyu mtoto peke yake. Najua ya kwamba mnaishi na mayatima. Na unajua acha niwaambie. Yatima ni mtoto ambaye ako less than 18 years. Na sema hivyo. Kwa sababu gani? Kama mtu amefika umri sasa, kama mimi sahi najisimamia, I'm in a position hata ninaweza enda nifanye uyaya nipate pesa na bongo ende konda ndeme nyole pesa talipo gaki na bongo chake biashara lakini ndio nataka ne chande kitoroche nataka ne ere etali kwenyara etanyale gwe kolera omwana omoko tanyale gwe kolera lakini kwa motesa abana ba Nyasaye kwa musigiki nonya na masomo kwa mulina. Lakini tatago teba igwa unoko mokolera igo na bako burwa masomo na hararire baka abande bago soka matuko yogo soka kwa betaraika asenge njo batesira ase bamenyete. Lakini Nyasaye nando manya ko basese nonya mbaje to school. Haleluya. Yeremia 49 verse 11 inasema batiga abana obatabwati abaise inje nimbalende bagendere ko bamoyo nababura kabainboigo tiga bansemeri Ruto. Haleluya.
Maandiko inasema ya kwamba wajane wale ambao wana baba zao waache wakuje kwangu, mimi ndiye baba yao, na wachane wanitumainie. Babaru tunabonda itengo tenga Nyasaye tigago konye nimbwa togo semeli no kwegena ya kwamba this far hege komo gaka kararete, umesimama kama mama shujaa na umeleta watoto umbali huu, na ataendelea kukuwezesha, na hakika utaenda mbali. Tumainie Mungu pekee. Chizi umemshikiria, usimuache kabisa, maana huyu ndiye mume wako peke yake ambaye he cannot surprise you, he cannot disappoint you, he cannot leave you alone. All these men that you have seen around you, they can disappoint you, they can do terrible things, but before your face, before the Lord, my God will not disappoint you. Endelea kumtumainia, endelea kukaa ndani yake. Nebankwara arabuno mwana odayana ararire, nebankwara arabuno mukako ararire, igoro yembera ya eri kwe oyo no mukungwe shujaa orwanire segiyo kwegena orendro kwegena ogachirwe gutu yobo bwa kare na kare nima tenga na mango gwetera buno mobora ka. I know bana banyasaye nababura kabande muri amonyi we nima etena amange mogo etera nima etena amange mogo chicheli wa mutumainie Mungu enga kyogo chicheli wa. Go back to your bed, imokia magoko igoro tebinga Nyasaye chitibwati musacho konyegerezeye umusacha bwezeye na chiete kale ngwanje ta karara nayo musacho onole moyo indwanere na bana bali wantigere. Hallelujah. In that way yoro kusenga ya otezuka. At the end of the day Nyasaye okorera mayarut no mwali bwa manganonsi enga ya obuna bana bao egento kiengencho ninyegenta tukotenga bana bao bako iwere yeso mugaka gakwete obwaro bono ni kindi yokesa yokororekana onye bago chandete osonye bago tesete ange kiao kia erete kale. But I believe and trust that watoto ambao uko nao ni watu ambao wanakutii na mnazemezana mnaelewana na Mungu awawezeshe elinda senjere ngabune yo Nyasaye ikere no bane bwa ebororekane jagera senjere ngabune yo auna ramangana mane sa tokorasi family na abantu abuna muri igatokorwa tuwaombe mema tobatigero buyabu omonene elinde na haya sikwaru na aye kenyora ali asikwaru tema gusabira bamina yaramaya tema gukora yaramaya elinda omone Nyasaye gokonye nekerago ikira bana banyasaye elinda basensemo yao. Omoeli Nyasaye oteba Isaiah chapter 25 verse 8 nwago korogo teba ngaigo litukubuna go teba ine kike mugitu kyo moelio oyubuna Nyasaye go teba bali toko na go ichito igubuna Nyasaye go teba Isaiah 25 verse 8 mangana arago teba yo moelio Isaiah 25 verse 8 maliko inasema so hiyo nasema fungua haraka soma. Inasema na asirie omonene Nyasaye bono iwa bamura mwensi nima etebuna tora atwestu asiriria abanchwa onye ngwana korambera buo akere Nyasaye mbuya mono onye ngwana korambera buo akere Nyasaye mbuya mono na ronyo tora asirio monto bwe nyomba yao no siretio moiri no mosani na bamalika goteba tutokwa moyo shetani igentaro cha tubwerire na makweli lakini maandiko inasema ekero yesarache na asiria makweli kurwa restaurant siria koleki nati nyama ya kurwa sa maitraisto marigaya to kodra we will not cry anymore. It is a short period of time. That's why we are here like the servant of the Lord, comforting you by telling you that you know what? Jesus is coming soon. Prepare yourself. There's a place that we are going where we shall not mourn anymore. He will wipe our tears from our eyes. We shall not cry. Instead, in heaven we shall cry the tears of joy, praising the Lord, telling him this far that he has brought us, it is because of his grace. Hallelujah. Ekerotura ikeigoro ndolera mariga yo mogo togo tebanga Nyasaye twete ireme chande menge twatese kirasense twamigirwe n'ababisa twanyora yara
kongu, lakini today we are rejoicing in heaven where we shall not mourn anymore. Hallelujah. Kiagera kerongo somo kitabu kya Jeremiah kya 20 na 21 egotebanga abakungu egeria abana baina abaiseke buna bagukura ekiagera makweli aeteira asichiase aeteira asidirisa atuchandire aitira abana baita sama tabekani morembe toiyo bana banyasaye umanya gotesi kitabu kisanga bana timo kumia sayo he will wipe our tears na injira kimbwa togo semeli hinge mambie yemo abana ba mintu bali baralire baibuli bana bali baralire I will meet them in heaven. Hallelujah. Onye balenga begeni tomera na iguru onye mbalenge begeni njende ne to kwege na kwane geko geragaki nimbara ndiri moike iguru ntigale akibaru mwakirege amana ndandi buna ngoito kaiga boli bakanaro sire chara yandire moto ke iguru ntigale nseye ya yate konyarekana kerongo somango teba igaigwa karato so misira ko niyo borandi ego teba iga abarandi to korandi mbuya buna moikaranste sa mwezi pi onde ta to kaiguru lakini nche no musachone na abana bane mbabura iguru igonga yuburandi bogo chakira kaibono nora gotere kwaya nora uro mulisi lakini burandi mboyo kurunyomba igonga kitoko te abana banyasaye toto keigoro tole ndo kwegena aba tole moyo tutaralinge birobu choko bwamate bwaona nyasaye kirikire ngoro yao kingalige na ligena une gitabu kya Ezekiel 36:26 yagoteba kirike gusibete ngoro kingalige na kachiubwa toke onye nebitina bwatoka onye nenda mwamu bwatoka bantu bane bali kubakora bana babantu bagasoma bakonda bakorara buli bakona goitendigitani akiancha nyasa chaka nyasa tokonya aho mira namo na intwe obuya bwa mwana nyasa okoriro gotebanga nati nyamale kurwa sa maisa ito na nda tokoreki bana banyasai igwa onye kora kogo chaywa asinge chomwe gerete nyasaye asinge chokora mangana yara maya to kumia higumuna malikago teba no ramwe no checheliwe no sekereliwe no kolerwa yobo soku lakini omone no lire irogo teba there is a time is coming enga kingo chero mone na gocha ogo chayo kwara rusu asole bali bago chaide they will be in a position of crying. Hallelujah. Bono na ubarabe bakolera na bera nyalikane babwate chibesa aya tobwati na bera nyalikane abana babo basomete baomba someti na bera nyalikane abana banyasaye mugako wali bunale ekiagero chaira singe cheke nyoro bunole kusorwete familia ntaka kusota bwati ekieni kusole bunole anjera na serieta ya Yesu. Hallelujah. Kiagera malikago ntebi ayanga bunayo ni chakula ya Mkristo lakini onye tolio Mkristo ebitokoremereri goikominya koboragori goikori bwe kongere goikabwe sibere moina lakini muno gwe sibera gogwa kanse bunendo bwateke na tato gochera dosire buno monto moliri gabana banyasaye na banyasaye tugoteba mugasobono agoteba ngalemereria amakweri nabale nache motese kabanjo bainomba batige mosekererwe imochecheliwe mokolerwa yara yobo soku. Stick in the Lord, trust in the Lord, he's ready to serve you. Hallelujah. Na alikora boli abana ba mintonga ki orocho nyandi tutale nkeme ya Yesu anga moyo tole inga kie yaba sai babono anga moyo tole ka kimoroche echi yani mbwera takobo murandi ngurandi sai. Hallelujah. Muigwetra kiniki ngoboli angatinga likoliera yense na inche buna basaye bande na chiete ko chirogora kero kende ngachikorie gasi Eldoret manya kanyora ne gasi ekoba sponsored by Illuminati yasa na ngeto moikabo go detect very fast ngatebanga ngikera ankonye nyore nibo yenseye lakini sio buroti bwakali na kale mbuyambo motaka lakini nkero buroti bwakali na kale lakini no motaka ande. Do you know that abanya abantu mbale barabanda ninche mungino ndo kandi kurwalinga yaya omongino ndo kandi kurwalinga yaya omonda noyo kogendie gali omonda noyo bwagachire goroba omonda noyo bwate nibene na kyamalika goteba onye ko wetogia tibweto inga no bwate chinibo tibweto inga no bwate chibesingia tibweto gelia abana kole tibweto inga no manya toro lyoyo inje manya no monda mbwete nonye ruto nonye nkipa kitakonge nonye no uru nonye no pamora America. Hallelujah. Ayonye gokagetenga na ubarabanda inje no mondo bweta abanda bonsi ense. Hallelujah.
na ayo utagocha so musacho ndambugate utagocha so musacho yokuru ku Yesu omusacho yokuru ku Yesu Kristo no botaka Kristo bali bakaba Kristo ngana ngogo tenga na bataka tole na batoko babataka ebirombeta byense lakini asa bataka wisdom hobo ngaini bwa igoro togo toikera haleluya kusema na barandi bali nini medanganya wale wahubiri walitoka Nairobi nasema mambo ya uongo. Kama unataka kutafuta watu ambao they are so rich on this earth, it is those people who trust in the Lord, who believe in the Lord, who do walk with the Lord. Bantu bande bonsi bamwigenete Nyasaye bamusemerete Yesu bakwalinga ni Yesu asenga yabo itukazelinde. They are so rich iko barabanda kwetani abanda bense. Hallelujah. Ahonye kokatenge nibo Yesu abana banyasaye ingali waso miro bwate chibengi ongaite chibeso rongana chiengenjo tikanda ababoli abaliri aba mwarora corona yacha bali babwa chibese bengi nchi abakonya bali tokolie sugumaga nenderema totereta serieta lya Yesu. Haleluya. Tikakuerora Nyasaye kagusini konya abanda. Haleluya. Onyokoire tikakwera agabagira abantu babo bwachi beso begete bengi lakini abana bamba kichikasi ntia onochira chiko na kuyegerie kemba chiko na goitera mamiri basibi na baro lekana asiri ya Yesu. Haleluya. Bande mwagenda Amerika Nyasaye bakonyire muka Amerika mnaishi pale utaki hata kushika mtoto wa ndugu yako mkono emambia ya mora ila chimioro igoro mna Dayana ile terogorali ingorali enibe utakora akonye linde liliwa kubago chabako rabate anga naye kwagereta bara Amerika. Haleluya. Igabantu mbayo bara Amerika boli mbayo na bagotoka Nairobi se na iguna ramu identify muntu wa Amerika no yomo hawako abantu bara na ba Nairobi rende njerende kanyasa teba kakubwatiro koba ko guseniri tiganda ababoli yani ukaite ngoro muya weikira Amerika abandi bataraika. Let me tell you, it is a great favor. No, ya no buja bwa Nyasaye akororire na yokonya abande sawa sawa bona bunangora ndiga tali gondo muyakoba bua mimi si mzuri kuwaliko eti Mungu amenifanya ni wahubirie nyinyi ni wajinga. Hapana, it is a great favor. Hallelujah. Nyasaye ngonyete ngora ndinde ngokumbusinda matera na atera ngotureininde chikwaya. Is that a great favor? Ine great favor Nyasaye ngorete ogwanchereri naye biri Nyasaye koire no gwanchereri kwa monene konya abamino ramboroko boko elinde sebe buya chusi binyo mito tikakona kwegimeli eboli ngora miami litukelimo na bamalika ko revelation omuliri yoyo ogotebanga gwetenengiri kwagachire nibo Nyasaye rabanga na charusi omoyo ebintu ebyo ogotebanga enkoro yane bonoragera kyagera negacheire bantu bande mwagita mwabeka chigwoli yaya karatika none bita gwasi abantu basoye. Haleluya. Nonye no morogia somo amabere kagusiba gwaka 1+1 kiliako bangerete gago tigaserita lya Yesu. Haleluya. Chakanya sawa konya na inchangonye elinda kamba mona intwe asara tuikere tuwezi tonyora naso buruti bwakali na kare. Haleluya. Wacha Mungu atubariki atuwezeshe tunapotoka hapa. Nichiulize ndani ya moyo wangu, Dayana amenitangulia na mimi bado nitamfuata kama Yesu hajarudi na nje kondakwe mokunga Pastor Elizabeth okule mwezi pi mo boro. Haleluya. Konda abatanganire kama nitatangulia mbele yenu, maana sijui kama nitawatangulia kila mmoja hata kama utakuwa Nairobi hata wapi, maana mimi nahubiri kwa radio, matangazo itawekwa kila kona. Uwe tayari kusikiza. Kama nitatangulia ukuje, na ukikuja unaimba si kulia. Haleluya. Ogo kote benga shujaa wa Mungu amefanya nini? Na bangora tena no musacho riona naki ebange ayebange kunda arale kera toke na arale koromoke Nyasaye konye kyara basaje to kole mereri oriyo ndana ko kolenda bakinga kinayera ikogenda. Haleluya. Kiagera makweli na karte ndokiege yani encherende choke tingwa arwaso kwegenda nera takwa andu sia so kwegenda kara ntanganire na nchenti karase Yesu. Haleluya. Lakini ntuba kungu ntoriko ba advice litochi ko soka nye kwanyorira abana bera buo abasacha barabugo se momate buna batongetu oe bera buo lenda buo nyo musacho okule bera anka lenda abana elinde elienke yue kale gento kieke abagaka baraba mna batonge tigabanya kogenda igo na tata naba manyete gekora barutu isoko bakani tora abagosera secretary ya Yesu. Haleluya.
We understand you very well. May God bless you and continue to walk with you and comfort you wherever you will be. Na Nyasaye sinichinga chaino. Ainyora abana, abakonye. Agende. Mubwate tata mono. Onye to na Yesu wanje Yesu buna mboli bubugima bwao mutale nere tigago kongie ngoro bwatana na Yesu tigago tebanga dini yetu nikochi kose dini yetu nikogenda dini teliko koirande hinchu indi togenda ngago timoka nyasaba seni wetera sitera maboli to Ruth na familia yako. May God bless you. May God be with you. May God comfort you. Let your children be under the feet of Jesus Christ. And at the end of the day, I'm praying for you so that we can meet on that table in heaven, smiling, remembering this day by saying that for sure we celebrated the death of Diana. Now here we are enjoying the gift of eternal life. May God bless you. Thank you very much. Kurwa somo nyakerogo agoteba mangana abere chiguru punchire ibere chitakire gocha gakimo imoka elinda senchere ngabineyo ekero bachire tokore tusabere family eri tonde tonde no morembe no byewo mone go ikara sabuna muri igo no mugambi na ikano ara mate mugambi buna korro kumigana mina ngoko makiare go toba eri bagana barabuna maskani abo then tomanya ko basabera masabo yo mo. God bless you. Thank you, elder. I want to call the leadership of Nyakeburo Welfare. Namanye na bange mori tumugote na namwens. Leadership of Nyakeburo Welfare. Kindly come over for a photo. And then a committee area Nairobi. Jatokonya korobere merobere yons. Navarabuo move maega yabo. After to arule asinya Nyakeburo Welfare a committee. Nyakeburo Welfare Leadership. Matendo yetu yawe mema kwa wote. Baro. Ndilo agizo la Mungu kwetu sisi. Abara ibanya Nyakeburo. Tuonyeshe upendo siku zote. Mawazo yetu yawe mema kwa wenzetu. Matendo yetu yawe abantu baminto mbiyamole ni maete nga abantu baminto banyakeburo bara bange na bande ntobugata yande na andalia. That is why wataliga bonse, but I hope bunandigerere tiga na bondoche members banyakeburo iga members banyakeburo bali bali ensabu mukiga magoko iga tuga igobosa igo mukia magoko iga. Thank you so much baba twakoganeiria maya amanyete ngiga kogera yakoba mocha manyoito abwata matanga no agenda tiga tusabe motongi tata Nyasaye tokoiraneri ngambo ya mwana asinginjo kwa baira mona into korwe mambi goika chinse chiga cha bono maragoba tomaete nga twasiririo yo minto orengomoke na ndorengo ibogo semeria lakini no manyeta yenga inki kiagerete ayaga korekana boigo bona ba minto ko bararua koirana gocha singa chiabo twabekira samaokao ne familia yo mongina Ruth bonsto twabekira samaokao enga ke yo bokendu nyare ko ba liberera dia bene no go semeria nga baada yaya ukoboka nkoro elio mwelio tigo gwanza kwa gokore kaserie tere Yesu Kristo mutolio ito. Amen. Ila kamati kutoka Nairobi ambao wamefanya kazi kubwa kupanga vile dada yetu ameletwa. Wakati ni wenu. Kamati kutoka Nairobi. Tupendane upendo ule wa kweli. Bara ndocho no mote nenera. Kamati kutoka Nairobi. Tusemezane kwa upendo. Hello? Dennis, Fred,
Turimbo kangoja. Tukisiwe ndani yetu tuelezane, tusemezane kwa upendo, tuwe na amani. Because of time, I'm requesting also Kitengela youth group. You come forward for a photo show so that we finish at once. Umoja ni nguvu kwa mapungufu yetu, tuwe na upendo siku zote, tuwe na amani maishani mwetu, tuwe na upendo kati yetu. Umoja ni nguvu kwa mapungufu yetu. Kitengela youths, tuwe na upendo siku zote, tuwe na amani maishani mwetu, tuwe na upendo kati yetu. Umoja ni nguvu kwa mapungufu yetu, tuwe na upendo siku zote, tuwe na amani maishani mwetu, tuwe na upendo kati yetu. Excuse me. Abaminto to abakere mbuya mono osogoika gutubwatesia mono abageni mbwata mbali koiguke gusi ni nyare gukwane Kiswahili na bara ubutobeke esegurweyemo. Okay, I'm saying because of time we appreciate more sincerely for your hard work, especially as a team of Kitengela, whereby our young daughter Diana was residing. So, more sincerely also, I thank our people, both at home, diaspora, various prayers we had. It was a trying moment. Ilikuwa session for the Christmas and the New Year Eve, but we tried. But because of time, I'll wish also to introduce my team kwanza, wajiseme machina haraka haraka, then we ndio tuongee china. Yo, sawa. Justus Okemwa Getuma, Church Mituga, Alfred Mayani, Dennis Yaminga, Geoffrey Ombuna, John Motanya, Vincent Momanyi, Chief Nyakundi, who is our cousin also. I have my younger son here, but Peterson is with us. Wambogo is our friend, our youth here. Thank you for coming. Fresia is also among the team youth. Wangare is also our Kitengela team is with us. Secretary was our MC and hard-working gentleman. Thank you for coming. Yeah, John is with us. Welcome. Helen is with us. Nyanduko, sorry. Sela, I'm sorry. Sarah, my daughter, is here with us. Now Nyanduko is here with us. Mama Nyanduko is here with us, Ruth. And Mirieri is with us. So, foremost, this is our team, which we are coordinating on a daily basis until we have succeeded arriving home safely. So, tunatoa shukrani kubwa, tuombee familia, na pia wale walitusaidia kwa njia yoyote
na ingine Mungu awafariji. Wakirudi pia take our also thanks for reaching home, especially MCA with your entire group of Kitengela family. Give our sincere thanks, and we appreciate what you are doing. Yeah, I can give MCA to greet you. Praise God. Praise God once again. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ezekiel. We are representing a larger group from Kitengela. Watu juu ya makazi walikuwa narudi hii leo, yani Monday. So tuko hapa kuwa represent. Asanteni sana. And may God, ma'am, give you and the family wisdom and strength beyond human understanding. Tuko pamoja na Mungu ako na sisi. Thank you. I think this is all what we had. Tumeshukuru sana. Yeah, I think. Thank you. Ndoko bakira mbia manase mireme mbia bakorire. Mbia mono. Komiti eli yanka mmoja gotebe na korogwanjereria mwanya bando komiti eli yanka mutakotene na inu mwakwe bicha goroka na manyire mwabere na inu mukugwasirane komiti ya Nairobi mwakorire na inu ensemenene tiganya saba siseni goroka gocha bwangu. Chama na Asante seri wageri na itu tware gotaya barende nga pole sana ese ogosire iguno mwana ito mosinini orenge amatumaini amambia lakini rende Nyasaye namanyete buna achiete ntubuna turiga na abandi mbaro batayya round iga basukira sinini iga committee yanka yari kuroberia mangana yonsi piko korubuna tuwe mangana yakagachagete intu tuarenge kugwasiriana tuare kugotayarisa na kugwasiriana n'abantu ba Nairobi bakarende buna yaikire kabire atogoteba pole ase onsia yakorekanire lakini rende no turamo tubasabeire amaya abantu baminto bari maikira ese moko genda mogende buya na bari tugutigaraga iga tutigara na Nyasaye abaminta butoro mona bonko bongo okemwa na yaratebe ndendeka nabakwanira mwezi mbya mule enkororanga ekere ekomiti chindi chikorangiriwe emukwe babanga biri byonsi bikorirega ekomiti yankanirega abambu yango tokonye bali kuruguru lakini naintu ga onyento okoba na balwe bali goche gesunde mwanya bando welfare moroche chitendi nchirega bone kere egoika chi group chindi chigokwanwa etogoragana nga intulende etolekando biamono mbakoretie mereme miana barabuo biamono chief nayo ibwa mwaelio pastor Jorangelie family. Halo abasani ba Diana Mbiamure, tumsifu Yesu Kristo. Pole sana asego sirio mwana mokemono Mama Ruth yentuna usabegioka Nyasaye nalinga ko mwana asirete oikange obisieito umwana ina ukina ngora agera kobetaya tusabira na maya bantu baito ekogera Nyasaye naramu na intwe na tujage to mwako oyo tujage buya na togenderete iga etangazo abana bagire D9 bari join form 2 next year and this year kujagera mambia bari tanya maruba abo kwese batari oje isukuru
ere mambia na mambia mpaka tarehe 9 basieke litukoligia site gaba seni sema kogenda chikomiti chonse gasimwa kwa tenengia na site gaba seni. Asante sana. Yamane family, Mama Ruth, come tufanye maombi hapa lisi bonsi nchugocha na wale pastors tuwaweke mikononi mwa Bwana tunapo watu waachie mibaraka yote. Kwa mapungufu yetu Wale watu wa Ruth, tusaidia. yule mtoto mdogo ako wapi? Tupendane. Ako wapi? Mlete. Bring that young boy. Tukisiwe ndani yetu. Mungu awe pamoja nanyi. You will prosper. Tusemezane kwa upendo. Yes, wachungaji mtakuwa nyuma yao. Wake baraka na elders. Yes. Kuja simama piga picha vizuri. Yes. Tupendane upendo ule wa kweli. Tukisiwe ndani yetu. Tusimame kwa ajili ya heshima ya kuita bingu iwezeshe hii familia, maana sisi tunaenda, tunayewachia ni Yesu akiwa. Tuwe na amani. Pastor, come. I feel like you pray for the family. I finished to pray for these people because they are going to use means of ways of transportation. Mungu awezeshe waende salama kama wale wanaenda mbali Nairobi. Yes, Pastor, come. Yes. Sasa nataka uombea familia alafu utaombea wale tunasafiri so that it can be welcome. Naomba tuweze kutulia kwa sababu la humbi la kipekee. Sifa na shukrani zako Mwenyezi Mungu kwa sababu hakika neema yako ii pamoja nasi. Kipindi hiki ambacho umeona ni vema Kristo Yesu tuweze kusimama kwa sababu ya kuita mibaraka katika boma hii. Nikiwa mjumbe wako nasema asante kwa sababu kipindi mtumishi wako alipokuwa ananena miale itokaa katika kiti chako cha enzi iliweza kushuka na kuchoma ndimi zake tukakuwa na msalabani. Wewe ni Mungu. Tunakusihi pengo ambalo limeachwa katika familia hii na tayari umeshuka ushukani kuweza kulisiba. Kristo Yesu nakuomba uweze kuona hakika umeweza kutembea pamoja na wao katika safari hii ya imani. Yule ambaye amekuja hapa pamoja nami na amepungukiwa Kristo Yesu, na kuomba uweze kumgusa na aweze kukuona katika jina lako. Chituwalee watu wako kutoka kundi hili ili tuweze kukulaki mawinguni. Mjumbe wako anapoenda kunena na kuomba Kristo Yesu neema yako iweze kututosha na maombi haya yaweze kupata kibali katika kiti chako cha enzi. Katika jina safi la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Baba na Mungu wetu, familia ambao wako mbele hapa, wewe ambaye ni mfariji wa kipekee ukaweze kusimama pamoja nao. Wameweza kumpoteza mpendwa wao. Sisi ambao tumekuja kwa fariji kama wanadamu, tutaondoka tukirudi manyumbani mwetu, lakini tunaomba ya kwamba wacha malaika zako, wacha mbingu ikaweze kubaki pamoja na wao, na kwa njia ya kipekee ikaweze kuwatia nguvu na kuwapatia tumaini ya kwamba ipo siku moja tutaweza kumshinda kifo, wakati ambapo tutauliza kifo uko wapi uchungu wako. Na zaidi Baba na Mungu wetu, tunakutukuza na kuinua jina lako kwa sababu safari iliyokuwa imeanza jana tokea Nairobi uliweza kuwaongoza na wakawafikisha hapa salamini. Na mchana huu wa leo wacha dada Diana napowekwa hapa mavumbini alipotoka, Baba na Mungu wetu, safari zitakaweza kuanza. Watu na umati huu utakapoanza safari ukurudi majumbani mwao, tunaombea usafiri ulio salama. Ukaweze kuwaongoza Mwenyezi Mungu, na ikiwa ni mapenzi yako ukawafikisha nyumbani wakaweze kujumuika na familia zao. Tuendelee kulitukuza jina lako. Tunakemea shari za mwovu shetani, ikiwa kuna mipangilio miovu kwa minajili ya yoyote ambaye amesimama hapa anayesikiza sauti hii, akaweze kushindwa katika jina la Yesu, ili tukaweze kutembea salama, tukaweze kuwa kwenye magari salama, watakao tumia pikipiki uongoze salama. Ikiwa ni mapenzi yako tukaweze
kukutana tena, si kwa ajili ya kilio, lakini tukutane wakati mwingine tukiwa na tabasamu. Tuandae kwa kurudi kwako mara ya pili, na zaidi ya yote Baba na Mungu wetu, hata neno lililokuja kwetu kupitia kwa mtumishi wako likaweze kupata nafasi katika mioyo yetu, ili tukaweze kuwa zaidi ya tulivyokuwa jana, tukaweze kusonga karibu na wewe, na zaidi ya yote uweze kutuandaa kwa kurudi kwako mara ya pili, kwani ndilo ombi letu katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Kwa maana Mungu yeye alituchagua ili tuwe wakamilifu machoni pake, tuinuke tuwe kielelezo kwa jamii, wote wamjue Bwana. Ndugu, je, wamjua Mwokozi Muumba wetu? Hello. Ni wakati wa kujua familia. I want to hand over this mic to Kennedy. Akatuletea familia. Asante sana kwa nafasi. Before I present over the family of the late Samuel Okemwa, I have some few announcements. First, kuna simu. Niko na simu mwenye aliacha huko kwa iko na chacha na yenyewe. When we were bringing the system from the other side to where they are, vijana waliacha huko, kwa hivyo mwenye hii simu aikujie please. Another point is our area MP Saidi Chanda alisaidia sana upande wa huko jikoni, kwa hivyo wale wenye wanahusika please wapatiane hiyo ujumbe ati kama familia we are very grateful towards his donations. Ya pili, when we were presenting over the groups where Ruth is a member, we forget presenting the group of Nyakuranda self-help group where Ruth is a chairperson. Here with us is the family of the late Samuel Okemwa, along with Ruth, her siblings, and na wachukuu pia. Kwa hivyo nikianzia upande okay. Nyandu, please take the phone, present the family. Yeah. Huyu anaitwa Eunice Nyanduko, the firstborn. Anafuatiwa na Celestine Basweti. Huyu ni Peterson Getuma, firstborn. Na huyu mwingine anaitwa John Mirieri. Diana alikuwa tu hapa katikati. She was a fourthborn, lakini watatu kwa upande wa wasichana. Also, yeyote yule penye uridonate kama familia, iwe ni maombi, iwe ni personal feast, all other angles that you presented, we highly appreciate, na Mungu asidi kufanya nini? Kukuliward vile ataona. Watu wa Funa, you did a very great role. Ruth is a member of the Ubeta feast here, a pre-feast, and 3 times you have been announcing the death of our late Diana. Hata chana walifufuliza hiyo habari upande wa saa 2 na kuendelea. Kwa hivyo msiti kutuombea wakati huo wa hardship, ili tusimame na Mungu, tusiwaswa tuyo yani toko nyegaligwa na mangana yense biyamono.
kikaza timika, tokeni Babeli. Tokeni Babeli, Mwokozi asema, tubu dhambi zako, baraka za ngoja, ahadi za Bwana hakika za timika, tokeni Babeli. Igonga twakolire nabo twari gusabanga obuya bwa Nyasaye boirekero yo moito bone family ngo bari guchiarinka as a gravesite, and the pastor chairperson will take charge.
wanakwaya kwa sababu ya uimbaji huo. Naamini ya kwamba hii imekamilika. Kuna shughuli ambayo imebaki balance ndio pole. Asante. Naomba sasa tuweze kuweka mawazo yetu ya kwamba saa ile ambayo Diana alikuwa narudi kwa mavumbi imefika, na tumepata tumaini ya kwamba kuna maisha zaidi ya nini, ya kaburi. Kwa hivyo naomba tuweze kuangalia kwa dakika zisizopita 5 vile ambavyo Kristo Yesu angependa tuweze kujua kipindi hiki ambacho mtumishi wake anarudi katika mavumbini. Kwa sababu ya hiyo, naomba tunyenyekee ili tuweze kupata andiko. Tunyenyekee kwa maombi. Tunakushukuru Mungu Muumbaji kwa sababu umekuwa mwema kwetu tangia asubuhi, na hata kipindi kile mtumishi wako aliweza kupumzika ulikuwako, na umekuwa mwema katika boma hii kuleta neno la faraja, na siku ya leo tumekuja kuleta neno la faraja katika jina lako, na hakika umetenda kadri ya uwezo wako. Mungu, sasa tunapoenda kuangalia andiko ili aweze kurudi mavumbini, tunakuomba andiko hili liweze kuwa andiko la kipekee la kutupa matumaini, na hakika uweze kukaa katika boma hii katika jina la Kristo Yesu. Naomba haya tukiamini katika jina safi la Yesu mkombozi wetu. Amen. Andiko ambalo ningependa tuweze kuliangalia kutokana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga siku ya leo, tunapoangalia nyumba yake iko hapa na yeye ako hapa na saa yake imefika ya kurudi mavumbini. Ningependa tuweze kuangalia kitabu cha Ayubu. Ayubu, tusome mstari ule wa sura ile ya 14 mstari wa kwanza. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza, na hakika tuweze kupata na mstari ule wa 5. Naomba sasa tuweze kusikia vile ambavyo Kristo Yesu anasema, mwanadamu anayezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa na taabu. Maandiko yanasema ya kwamba mimi pamoja na wewe ambaye tumezaliwa na mwanamke, kipindi ambacho tuko katika dunia hii, siku zetu za kuishi chache ambao tuko nacho, zile chache ambao tunakaa katika dunia hii, tuko na zile nyingi, taabu zinatukumba. Maandiko yanasema ya kwamba siku zetu zimehesabiwa moja baada ya mwingine. Yule ambaye amekaa miaka 100, yule ambaye amekaa miaka 50, yule ambaye amekaa mwaka mmoja, anajua na kuna kusudi ni kwa nini. Ningependa tuweze kuangalia verse 5. Zimeamuliwa na kuhesabiwa na miezi na hata siku, na hakika hata pita kamwe, nawe umewekwa. Hata kama tukienda tungepeleka dada huyu katika nchi za ng'ambo, tungempeleka dada huyu katika wale ambao ni madaktari wakuu. Maandiko yanasema ya kwamba zile siku ambao alikuwa amepewa, miezi mpaka miaka, zilikuwa zimefanya nini? Zimehesabiwa. Kwa hivyo tunaposhuhudia na kuomba wewe pamoja nami, fungu langu la mwisho, na kama kuna wanakwaya vile nilisikia kutoka pande ile, waweze kujipanga ili tuweze kurudisha mavumbini. Lakini fungu hili linatupatia tumaini ambalo linatuonyesha ya kwamba anaenda wapi na mapenzi ya Mungu katika kipindi hiki yako namna gani. Kitabu cha Genesis 3 verse 19, the book of Genesis 3 verse 19, nayo inasomeka, the book of Genesis 3 verse 19. Genesis ndio mwanzo, nayo inasomeka ya kwamba kwa jasho la uso wake
atakula chakula. Lakini hata kipindi chake kitakapofika katika ardhi, atarudi mafumbini. Nawe yeye ni mafumbi na mafumbi atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wake ambao alikuwa anakaa katika dunia hii, hakika aliweza kufanya kadri na mapenzi yake. Biblia inasema ya kwamba ataweza kupokea kipato chake kwa uwezo wake. Yeye alikuwa anafanya kazi ya kanisa ambao tulishuhudia. Yeye alikuwa amesaidia zile familia ambao hazikuwa na uwezo, na alikuwa amejitwalia kwa neema yake Mwenyezi Mungu kipato kupitia kwa biashara, na hakika aliendelea vema. Ndio hivi maandika kwamba kwa jaso yake atapata. Lakini yeye ni mafumbi. Mimi pamoja na wewe ni nani? Ni mafumbi. Na mafumbini tutarudi. Mafumbini ndio hii sasa imefika kwa Diana anaporudi mafumbini. Na jina lake Mwenyezi Mungu liweze kubarikiwa katika jina la Yesu aliyefufuka. Sasa naomba mchungaji ambaye alikuwa hapa, naomba nikuje pande hii mahali ambapo mama hako. Sikaribie hii. Kwaya, naomba tuweze kuweka wimbo mmoja. Tuweze kuweka wimbo mmoja. Asante, tuachie hapo. Nashukuru. Asante, tuachie hapo. Ni kipindi ambacho anarudi mafumbini, na kisha baadaye familia watakaa hapa wanapofika chini ili tuweze kuhusika katika kurusha mchanga. Naomba ila mmoja aombee jambo la kurudi mafumbini tulipoombea ngojea kidogo, anapoomba ndio kwaya itaanza kuimba akirudishwa mafumbini. Asante mtumishi wa Mungu. Kwaya endelea hao wanapofanya shughuli yao. Kwaya na sisi zote ambao tukue wanakwaya siku ya leo tuweze kujoin hawa. Tuweze kuimba ase eria bare amachenu ibaliwe chanda wose gochandeka imori kogenda imori kogenda ate kogenda igoro visieri chindwaki viko meta mate vatimori kogenda
likogenda, timo likogenda, mate wa timori kogenda, igoro isiem chindwaki, vikombe Mate batimori kogenda ikoro kogenda kogenda Asante, naomba sasa tuweze kutulia. Nashukuru. Ni kipindi kile ambacho yeye amefika katika nyumba yake, atakaa mpaka Kristo Yesu atakaporudi mara ya pili, na yeye ni mafumbi. Sasa wale ambao sisi tumekubali, tutaweza kurudisha mafumbi kwake, kwa sababu yeye ni nani? Ni mafumbi. Kwa hivyo naomba wale hudumu hapa ukwe tayari kuweka mchanga katika spade moja ili tuweze kutumia. Milele utakapopambazuka, ngambo majina yaitwapo niwepo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Kama kuna spedi nyingine, mmoja atashika, wale watumishi wa Mungu tunashukuru watarusha mchanga, asimame pale badala ya kuambia kule saidi. Asante. Sasa tunaporusha mchanga, naomba tuweze kushukuru. Asante Mungu kwa sababu umetufundisha ya kwamba sisi ni mafumbi, na mtumishi wako amefika katika nyumba yake akiongojea baragumu siku ile. Sasa tumeridhika, ndio maana tunaenda kugusa mafumbi na mchanga kumurusha, ili tuweze kumuongojea na hakika tuweze kuimarika kiimani, na mara ambapo ameacha katika boma hii, na kuomba kwa mara nyingine uweze kushuka na uweze kusiba pengo hile, kwa sababu wewe ni Mungu. Kaa pamoja nasi katika harusi hii na katika hafla hii ya maziko, katika jina safi la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Sasa naomba mama anaposhika mchanga, sasa naomba mama anapomshika asishe mchanga, na naomba kwa kustahimili na kuwa na hiyo nguvu yake Mwenyezi Mungu, watoto wake watarusha, na kisha baadaye watumishi wa Mungu watarusha kutoka pale. Na sasa yoyote yule, tuende polepole kwa utaratibu. Naomba mama. Asante. Naomba watoto ambao wamesalia, Asante.
wale ndugu zake. Asante, kusikaribie sana. Nashukuru. Naomba mweze wale elders wawili. Asante. Bado. Naomba kiongozi wenu aweze kuwaelekeza kila ambavyo mlikuwa mmepanga.
Baba tenu. Vos sumar vos hasta vos. Weka baba. Weka hapa chini. Hapo mwana. Bali ya kazi. Kunipita.
Umepotea ndio. Mlinifukuza kwenu. Ya. Lagi. Keparaan sih yang sih. Con ấy dạ. Mchanga, ningeomba familia tuingie kwa nyumba kwa sababu ya ombi na kuna wageni wanaondoka wanapoendelea kurudisha mchanga, alafu baadaye tutarudi kwa kuweka maua. Kwa hivyo wale wa familia tuingie kwa nyumba kidogo kwa sababu ya wageni wanaoondoka wanapoendelea kurudisha mchanga, baadaye tutarudi kuweka maua. Ah, yo to siarra ya. Cayendo hoy. ¿Qué es ahí?
Hey, yeah. Sam, tiga dah, saya ini. Tiga dah, Sam saya ini. Lagi kombe. Kini, soalnya. Hai, notanya punya sekian. Terjadi semua bikin. Tinggal sama yang mati. Sama yang mati tu. Ini cuma ada. Ada kunci apa ni? Tiga tu ada. Ada pun mungkin ada mana? Ada mana pun. Ada apa? Anda magar ke apa? Ada mana pun. Ini ada keratan. Ayo tu rojo mana ramai. Ayo aku apa nak kata tu mana aku.
Bueno, va a batir y le está mata. Mai ti punya goreng tak kau. Ya teman. Ya sok. Cuma ada mana? Buat kita yang mana? Abang ada tidak? Abang ada tidak? Abang ada tidak? Mana lu? Dia sudah terlihat. Dia ada terlihat. Dia kan buat game. Kenapa sih? Aku rati kali kau. Rati kali kau. Aku combo. Sama, amara baru. Saya. Aku combo. Amara baru. Amara baru dia ramai. Kata cu. Space ni juga buat yang.
Ya pasó un bayón, si no mata. Digan ahí. Mira ahí pasa yo ahí. Mira ahí yo ahí. Ama muamu ni gani? Ayah nak ramai tak cakap. Mawadi. Ingoro juno konsumo ya no na ko kire. Ingoro. Gombo buang ke tete. Gombo ke tete tang. Aku gombo. Dengar ni. Ayo. Thank you.
Bukombe. Ayo Bukombe. Mai kapan tahu ni kan? Dah ini dulu. Masih. Anda kapan punya? Wajib entah mana. Berat tiga itu. Mai tu kau pegang malah batu aku tak jang. Berat tiga. Nyai aku mata. Mata aku lihat kawan. Mata aku lihat. Lihat mata. Tamara vai, programa. Vamos bater do colo também. Radiga. Radiga muy buena. Nyamuk pun awalnya tomat. Nyamuk kapsulnya tomat apa? Ya tomat kapsa. Pegang. Ada tomat kapsa. Kalau mau buat, boleh kata apa nih? Nanti nama
Ndanguranga konto konto. Ndanguranga konto. Radiga iko. Radiga. Ntangu msoko. Ntangu msoko. Ntangu. Ibu Berarti kalau buana. Berarti. Ya, soalnya kita gambar apa? Sama tepi kayak kalau kamu tuh. Ayo sama apa aja mau bagi. Ini ya jual mereka ya. Joko ya, ini mau tengah tahu depan. Ada tuh buat santai. Aku lihat dia punya ini muncul. Iya, dia mana? Kian sejuan. Kian sejuan. Dia ada mau jadi kerja? Mau ke Cika Kamal. Mau ke Kamal tu bola. Hanya mari. Hanya mari. Ada. Jadi tu mati. Jadi tu mati apa? Jangan. Sao vậy chỗ?
Kau jangan kunyah. Dia bakal yang maju kunyah. Papa. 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 Kono kaya ko itay juga. I don't know. You know what I mean? They are not in the right direction. Ahora muy. Ahora muy. Gracias. Gracias. Abang tu ada pasal gol patah. Abang tu pasal gol. Abang tu ada pasal gol. Boleh, boleh.
Injo jawan tak? Entah mana lagi? Itu tu ayu itu bomba. Baik, itu bomba. Abang tu pun dia luar tu. Ada bataya nanti. Amar batu kita kini. Enggak.
Na orang makan apa apa ini? Uang kan ini nasi. Wah, mutras kan. Mara mata anak utiar. So. Nani ba? Kau mesti tak apa semua. Mak kayak kau cari mana? Mana?
Family first. Nina, umuro mwaba monene. Family ni tama ni kwa usiku. Na bana. Umuro. Tokonya mauka. Na kutoka tayari ndio kutoka kwa familia. Era tamu. Yes. Vamos a ver, mira, no te digo que tiene un niño. Kita sonnya ya. Kita son. Tokan di mana ini? Bawa aja mata. Kita Sonia yako wapi? Kita Sonia yako wapi? Wewe, ambia Getuma kuje. Getuma amekaa hapo. Getuma. Mungkin aku asal tangan. Mungkin ada tangan. Ini ada kota. Kita sonam dia tu raita cia ya. Wajah kuja. Saidiana na mama hii maua, ushikilia rafu weka. Ya brother. Shika kwanza na mama. Shika na mama peke yake. Ini yako wapi?
Ulilia kwa wapi? Kuja msaidiane na sister yako. Bana haraka ya huko. Angalia juu. Sawa. Wewe kuja. Angalia. Dia dia. Na wala cousins first. Angalia hapa. Angalia baba. Angalia. Angalia tu. Nani tena? Sawa. Cousins. Mana tahu karang sebenarnya berarti. Apa mata kan kamu? Apa itu mata? Kakak di mana jatuh ke bawah? Kira di bawah aja.